أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أما بعد كزي وتكفو ما فندي واتو وبهاتو وزهاتو وانا شهاتو وانا ما وانزاني يزمونا جعلي إيكو مالاني مليو غاني نامو وانونو يزم غاري نكيزا خيري يجعلي هني ولونا تعبو يزم غازي توي Yari furahishe homa ngami yowahe elefu jarila asumani azali. Allahumma amin. Ngari hadisiyo, namna wika yao, ritanganyihe, jabo mnyezi mgu ya rambi ya ukana, na mke bazima hasibabu ya mnyezi mgu, wa antasimu bihabilillahi jami'an, wala tafarraku, abange ejukumu ya mandu, de opposition ikayao wabiti mudamu inji batina ukari tanganyihe riwanene elefu jarilinu. Monti. Indemena wako mnyezi mgu kaja rini kaya taufiki. Bien sûr, rijibi wabari ivenuli wa wamezi, ivenuli wa wanafiki, ivenuli wa wanduazulu. Shalelo. Tika ujani mabia ni risala banyu ya uka. Ngamu meyoni, hutu kufuwa hanyu. Aina mdia nabie banyu ya ukana. Keti swali lelo ila ensha undia subuhi ana katinjo swali kamjombadu wa mnyezi mgu ya angamizi ya zali na eno wa karibu na e wa angamiza wa inti ya hatu. Na wake ondia wa ndenge miadi ya ukana Allah bufakhari kari swali ila ensha awe kari swali ya subuhi ngarijo uombadu wa wa mswala juu hosijidani mnyezi mgu ya angamizi ya zali. Ezi tunge zao Mnyezi mgu hanika wandu taufiki, deke wandu, waraha tazenia, wawafikiana, wafanye za lazimu, wawambeze diyo mnyezi mgu hanika wandu taufiki. Eza bilinga mjom konfirmeani vanyu ya ukana, hamade namna emanashe wangu. Badruddin Ahmed wana, mnyezi mgu ajohum livandu, heze jiti hali yazifanya ho, auka izonda abo. Wandu wa mjua umu wa mintiro paru, natije malandu kaya mimi, pakade mosa. Yo mdugo sofu mbula mnakalima basi, mnakalima uwo mrene, amba msina umdi wasa. E kati yanda madasi, dovi ene, sepa nimporto kivu, jojaba ni amba kana we mwiti ya todaza, amba yo ufira ya todaza, amba we uhimu, we chao ya todaza, we mlevi, we chao chao. Abungi si yandru lo wanu, lo usoni, rire mwame mafumo, ratendeze zifuba za hatu. Rarengeze riski zinu, gari mwambia oni ya ukana, wanunga po wandu warambia onugo za sekri. Enti ya hatu wa uvwa hata lewezi kada mina wangu. Wamba ukana. E kari hundu wangu wadili fumano. E utuka ujafaranta wangu juu ya tembe. Au ya jeshaya enti ya tunge juu kama tajiri. E kanga njina zemali nganyu wa aminifu. Ya abo njide mjoka utarumu. Gamjo hamba uniwashi yaba mdo unikajao. Mto ufanye jao mdo ufanye ya jao. Gardio urijezi enti za hatu. Mdugu fwani mtazo. E keshefu kaja kubuli ya mkuna wenda. Nga umwade hata kutushinda. Ato yole pita alishapo ifo ujua wenda sibabu deshefu. Nga si hama wa tuana, nga si hama wa shenzi, arumeze tizino. Na nga si na mali, nga si na nae mabweka yao. E mamete wa diorantese la pitali, mruli wa 1500, hajo jakomo riajali, nga si wa shashi. Nga si na behari ilona maadini menji, nga si na arudi ilona maadini menji, nga si na hawa zivirao yabo, izozo nti pia, kariti wenji. Yabo, nisufi wa tuja mru. Aminifu maadilifu, ulona haya, ulona baimani. Abangia wanga manzo mnike miadibanu, wandu shenda. Nambi yebanu. 9 personnes, 8, 3, 5, ou déjà 7, 9, ou en ambi au kana, et car il soit les enchalés, et car il soit les asoubi, gardio ou en badoua, ou en soit la journée, si j'ai dit, m'yez m'garangamise à Zali Harak. Comme j'ai dit, mon aïe, tiroi ma photo, ne remèze sindan, atami, moi, katina kaurum pirami ou draw koza, tita bandi, titi ya de, poma dita ila ya ukana ito, pompe magique. Bon, majiki, ya ukani fema nsine dena rompira gendreje ite na me, tifanya na iwana kawenda. Mduko za hata, mdujo unera, mdujo kana problem. Izwe deza hundra azali. Apo ngeti kantana mbiye ni hindi ba? Na mduwe mbea sedu mwaba mguwa ronguchu. Mdati ujwa nipara tena hanabi ya ukana, ezajiri hindi wamba hindi, tinabi ya mdurongo. Izwe deza zila naparo. Wanduwa nipara, bufa, urere rishi. Timkazi ya nibabi titi mwishi ya kana, weyi mzata fanu. Ezadunga mzata fanu, on sanfu abasa, umobele ya dunga. Mguya rehe mufanu manahe, eshari pasa, ruwambedi wa mguya ifadhi mzazafanu, shaze vokaliza mzazafanu, manunda po mtona zorenda, shatano nunga mwadu mwamishili ye, mwote hindi. Hamba,
banoze na ki muno wandu o wana masara mbavino wanaendo na dungo fanya manyide mwato bile nyide matungeza wafanya usinu chokba njukani ndi na rumu weze nkaka ya nduangala mdia fanfiyo mbini chwamba muna wako shamba ina kata juta video ni kenzi na kenzi ye nkono zati na kimi gwenye zati sira nkono wadu zibu tale na mnai kairu orana nyi yode ya biti ya raru riwafikia na hamadi na mna na zambabanu Badruddin rihunru omsihiri ikayao ngarijo uombe duwa lwevin hunu pari enge kar jaunda raunda rijo tanga nyapi ya rede Marseille shabo Marseille ngabajo ka dizaine au trentaine ya wandu wende na hunu pari nga mfikira kana haina mkomori ya zaya ulo na irumbi ya ona emru ya rifura isheze roza hatuha uso ni mama mkababa basi nga mjuka nangujo kwenga yole ilo jeri sanga nyeri wambe duwa eni ulo na ralin sanu rizinga ya vore zingare yabo eke mweza shonga hafari kiti hale wahanza hamyezi mkubi idhini lahi ilkarim angami ya dayenu anro hae jabo firauna ya angami ya na adunu wa thamud ya wakati yunga rejo umnika elefunvu hilo bana mshu hangu asurongo joni para bati rumi wawe manzi wa mwona anro abu nki watukufu namprepare bandizo hunu pari risari hunru bahanu rijo ufanya edua rifanye za lazimu wasikiti heba yode ndongo keishi ya pari watanganyi hapia Marseille watanganyi hapia siba bude mnai mwana woy yode jomfura isha shatinde sebutala enda haka ufanyi siwaso jana shila abugea abungari mpara honi mje mjeha winchi kabisa na mjeha winchi jeri waone singonu na mke yo mdamba arado vo ratibako arado vo sachitake aina mna le sibieni na mna petenda ni kwamba rali tsanu na kumena bili ejele arado vo ratini ariba na kamru aende wala ndo aende ni tsinda nyiri mwana oni basi na mjejero anisika na she ola hafu shahidi kar mobile ya udunwa haina utokana kar kutoa lizingare yabo watijoda wa de wa mboga jo zingara ranzi bangaroba umyesi mungu azalia fariki haraka bi idini na mwambie amina baba nyu haro ambia hizo zilo moroni hani na mwambie amina mguna mangamizi o mangami yo azali o msiba wa azali no wakaribu na yeye yo furaha ya hatu e maswa ibu ya hao ni zi huzuni za hao yo kheri hatu shana mnike miadira nzinjo wa mwambie ani esha tungeza la jari hadisi ban leo enga ni pre ela ensha ya leo hundra maudu abunga mjoma nani mwambia honi ya abunga mjoma nani mwambia honi bagero rao aina ujo swali ba mi yaombe du wa kamyezi mbuna ngamize azali jabu ya ngamiza firauna na thamudu na wa abu dhabi na wonti pia da eno wana mzati enga nyi pre au kamti pre ngamanzo wandu shenda abo wanambi ukana bofa wallahi ngarjo ngombe du wa yolelo kamna ujua kamtwanza mtoe mapesa kamtwanza mlapisiwa kamtwanza mdeplace kamtwanza mfani mwabe jo mhesi alafu mabwa atedu wa kamtwanza mwombe du monti mwana ya hundaravi hambangu jombe dunwa ali abdungu jombe dunwa dobi ulo pure nga banzo wandu shenda ba anu nike surkana wahid talatha khamsa sabwa tisa amanzo dono fubas wandu shenda wana biyeba nuka nga mjombe dunwa lelo ya ukane kati swali nga mjombe dunwa nga mjezi mgu osijidani uko mjezi mgu na nga mjezi ya sumani ya zali ba inge shikomori ba inge shibushi ba inge mjezi mgu jose lukapia سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى سبحان ربي اللهم أهلك عثمان غزالي ميزم بنا نغمي زيل فجاري لغمي زاوين سيارة نوانا ميزم بنا متوي ولي منغوني ميزم بنا ريري امرو ميزم بنا رفورايشي حركة سيرو كوموري ميزم بنا جان لير مدى نوزالي بمونو وكوموري اينا مروا وحسولا جيه ويام بحادر نوا صفياتا ورارو ndobite na kama zonru wa mingu wa ringo miyade usuni mwa mnyezi mgu vami ya ukana lelewe keti swale leensha kati swale ya subuhi nga mjombe dunwa ya ukana mnyezi mgu na ranga mizizi ya suma ni azali mguna mtowe dunia ni haraka zebari mdo haro na mwembe dunu wakena wabwe mwena ni yami na mi mnara mwena ni yami mimi ni jauja eba nguwa mwanzu wakena mwa wadori u nori hibi ya nori tara ha na wanumza zafanu hawa rungu za jana sha ntujwa wala wano hindi hamba ukane, kemre da hulu mbafo shindo ni mduita aruma sasha izigiz. Kemre da hulu mfei tondo wa haivasu wa hina mduita aruma sasha eja, ay maani mduita aruma sasha eja, fanu. Wamisi rofa nja. Yabu yelewa. Yabu wamisi rofa. Ajiwa tutunda. Kamtu juwazi wamisi wala kecha.
Eh, mdurongo una furaha. Alhamdulillah, mwanangu akaujisa. Wallahi ngabjula amini. Mwanangu akaujisa. Tini kiwaye chikabda mina mdovi. Ngojo mdumshaka ngwa bom takamlisani. Chikada mina ndovi, na ndovi mwana mlibe ndori mhosari mdegeza. Mimi keti hosa wandu wafu gabo una wafu una wahosa wajisa usafi. Ti warengeza wala rahani jato bambumbuani. Na watia hun. Haweke wa, kwa jabu hanyo na mna bukonga msufre hukani sasa nye hanyo na fungi mponti jau. Kati ya kauro hauli meuroha. Anga njeche ngarege. Nibuwe ni urejeze. Nifanya hata. Eke ketukiri. Ya munga fungo mponti. Eke matu ya kauro nga mmaniso hata. Nifanya na mna mjezi mgojo risitiri. Yaribia musumema. Sheka mrumru aji. Mrumru koza nukwongi izo nikel. Direct mdengeza umpwe mnadevu. Umbae sabuni ya rara. Mateja uringeza. Jomte emiski na zila. Parufi mebala. Mbaba hea we mwana. Hebo mbaga. Tiu sami. Unsami. Bufa wambia wawo wa roheranti. Wanarungu wawo. Mdujo ufanyi na mnaiyo. Awingi watukufu. Na mkerabi. Eri wambia duwa inu. Nyezi mgu ya rifurahishe. Gamanzo. Mdatabe amina. Gamanzo mruwa yo sijidani. Ikele no. Gasi suira kanga bwa rushenda huendelea haina ya swali haombodi wa kamnyeze muna rangamize mru rangamizo ntia hatu nguna ngamize asumani azali eh wallahi azali ngamadi azali ku sufre wallahi tallah wa jodo mtatazizan ola benga bati buje katatukiri azali ku sufre azali ku sufre na mobeze ni wabo na mwishezo samahani baila apeli ya njia watukufu amjoni samihi. Aizo, wanjia wanu wara ruba sidwa hamba, tirenge miadi, ewa Raima Abdu, jazahallahu khairan, harenge miadi bahi ya ukangu joswali, maudu ya wambedi uwa mnyezi mgeanga mizi ya zaki. Wabaki wanu watani, wanu wane warenge miadi manu ya uka, nga mdengo miadi, ya ukeikati swali nga mjombedi uwa, mnyezi mgeanga mizi ya rangamizi za sumani ya zali, daenu wanu wanga mizi ya hatu. Ha, yotiri mwambi hiyo. Ha, kipani nga manzo wanu warirondo na iwa kena muwa wadu rinde nae. Mrumzate mwenda mwamulile mwana ya hafa. Kama mwenda mwamsezanfu yambe mwana ya kamado usiku mtume ya azalu. Wala usiku yenda ambe kaya yenda ambe woni. Ha? Yambe kana mide na mwosa. Uwondo bieranti nge. Haka mruwa mame ngo shenda kutatu shendo mwosa. Nge jomba sinema kwa ruwa ndo kuhose mwana. Ahwedi yelewa. Mwana Fazra Muhammad. Watanua isa warenge miyadi ya ukana eroso. Alinga rijo uombadu wa sijidani. Nekeri ile salamu alikum wa rahmatullahi wa sallam. Mgezi mgoe. Harakisho manga miwasuma na asajida eno wana ni mwazi yewe mnyezi mgu. He mnyezi mgu. Elidin Abdu. Ngabu wanru sita. Wabaki wanru wararu. Wabaki wanru wararu. Ngabu wanzo nwefu. Rilenge miyadi wanoswe ni mwazi mgu ya ukalelo. Roswalele enshani. Asubu hii nazi. Haina ujone video inu. Ya nguswali ya regera kambini. Mnyezi mgu yee. Urangamizi ze mru. Urangamizo vangu. Urangamizi ile fuchari linu. Urangamizi ile katili linu. Aringu watatazawa ze video ya jadu amba. Mimile na mwosa. Izo nabwa izo ula ya amba. Eka cha ulua wakaja kome. Ula tono mamna matraki. Rijo jibu wange nge wandu wadunga wala pia waka usonyula matraki. Nge wantu jamwari onesai mashishi omwari onesai kamili. Emwana uwa. Emwana haa umoda honi. Izo timwa biyani. Emwana mutiti moda honi. Uwende atoduza mbonzi yani. Aboma yuma apulele chichi apule mbu kana mna mwana kwenda ida tunjia bale kwa mwabonogo ay Muhammad Hassan Ahmed Gemengoni wabaki wan waili warange miadi ya ukana ikawa swalele insha waswale ya subuhi ngarungo miadi usoni mwa Mwenyezi Mungu ka he Mwenyezi Mungu ritsa he tola buyen urirenge ya thuma na azali umangamize jena mna wangamize ze kaumu za kama dhalim daeno ana ne fami. Na mtata yabo mjuhe mswali. Na mnibuli ya mimi deno yifu. Shaize ni zefikira za wakari za mbebano. Kabati za maulida, kabati za indeni. Kana muna rakisha mfaume wa hatu. Mguna mangamize ni danyina ya mfaume wa hatu. Mangamize. Kana mguna rofo arina mdo mbele mfaume duwa nchema. Kabati za duwa nchema. Ahambaya shanja ya taharaya. Na wake waili wabaki yabo. Shukran ya Ismail Abdallah. Na wake wabaki mru mzima yabo. Ya utimize shenda. Ya ukangarengomi ya dosu ni mwamye zimku. Ya uka ezentuzinu. Abanga mjwema na ni mwambia honi. Haina katiritu uswali. He Mwenyezi Mungu wee. Harakisha. Ajil. Hila kwa Uthmani Ghazali. Wamama Mwenyezi Mungu na harakishe. Na precipite. Omangami wa Uthmani Ghazali. Da inu andu wangami zwenti ya hatu.
Shukran Salim Said Abderrahman Namobe Dua Abdou Mohamed Marhaba Meji Abunge Abu Haina Mrundani Timpakan Tumabiani Shat Kapta Wandushenda Wanike Miyadu Soni Mwa Kobori Nam Nyezim Wallahu Shahidun Yaukamuswadi Garwambawe Duain. Edua Eshiara Bunge Jo Kanti Rombabi Sha Omruhamba Ukana Allahumma Ahlikuhum Nyezim Buna Wangamize Kama Ahlakta Adin Wa Thamud Wa Fir'auna Dil Autad Hamadina Mna Wangamiza Adina Thamud Na Fir'aun Allahumma Qtulhum Adada Wala Tubqi Minhum Ahad Utisa Zewum Zima Allahumma Ahrikum Tahrika Mbuna Watemro Wa Bombarde Wangamize Namna Boko Wa Yashfi Sudura Qawmana Miyo Ya He Qawmuna Wadu Walunda Asik Wadu Sulaje risulaje aina mruha furahi wallahi wa yaura ukana mtakabarifu ha mtabasa mwe amba hari rika irisera na mimi ngamwambia ne male zina nikiwa bitidora mtu jezi mungu akaupi handu yamba ha ani mnara mungu za takabari inna uto akwan ko lingu jira no kana ko ile ya karim ruwa ina kapati je hindenziye je mbia ani kati je sinende de chao ewa kapati je sinende urende chao kabasta kabatu jeshinda urende cha wa wanema foto kwa tuwo yatia warudi wa yato tawe toto toyi kabatu jandre je zabanu toyi we ikata kana mamengo mitano au mengo mirandaro bade we mna moto mtiti we ikama na mruta e manu mjoki swana mruta kama jaiju tijam za tino ndio piwamba tika amba hii mikabati mtu bana mnyezi mgo ingeda mdungo pale mgo binguni anamta he ha amhobi guni one denda mtsa wadam tsahe anam tsahe ayar mamlingo atar gala gora ayar mamlingo bojwe ya mzikare ha eh ariban kabo mdo cha utsahe ya ure kode bo mnyezi mgo hatuiko abaiti abda sifa ya bodi fanye tambetsi banga bo dundi lijo kauzalwa ile dele chika ukaja la ha dundi lijo kauzala ile dele chika ukaja la ha rakel jazalo yede namna makubwa bakuwa batu za mhunda hanyamisi wapulo kiburinge jawaba sailani ko fanya aba hange ama gonzi la marimu kasoveli kambone na mwenele da ha ega bumbona kana usujidi tsena besa ba seka gusujidi ngo jero sujidi ya jawa ke ba yo swali bo shaila banu jero itaka seka abora abora baki neta kamlisani ya ha hozambane lechui la dahubi ni balo abuge hindi e bwana ola yamba kuhobi guni ere asa hebnye zimgu ariwani kabumbi anza nchia utaya ya ure hitu kamumbre ti e unga zeri jere kazi jere mwane nae jau nga budundi li joka uzale lele joka ujali fanyeze anfer ele dundi ilo li jale lele ya jale deli mjo shishioni ya wala abu yambu hadore mwankaba hata kaba hadore mwanye ndu hata no ili lidaze hata li kajala hae izwede za hunda mlambuzi anaba hangari shanje ule zina wala barakatilla hingari mkazao mlapire ha mlapire yaba sabo mnya wena na mnwa gigozi gojone swa gigozi na pire au wama hulabu ya hobo wede uono wanzo mahulabu ya tubuhene zetaya, sisi mtu jwa mnyanyaba mhoge zetaya zilemewa, ngeela, gento, bango jile tani zizi wa da mbate. Ipanu mwani so fanyeze koli mwambeshe ya ima junia yanganu ne mbate ya taniwa, ilisha ula shaha wa basa. Tau, le jito le jima da zila na hamage jito jima, abura ha. Yabo msari kubali ya neduwa buwa komori na mwambe ui hauno, garijo mwambe duwa, randilo sikuwa lelo, yenge tunda rubanu, bahinga mtu woneke mtu jodizi wani uzade banu. Kama mtu jodizi wani uzade banu. Eka haina mfunda anyi banu. Yirenge ntunda rana katirito swali. Mbuna rangamiza sumani ya zadi dae. No wana nene. No wana wana rangamiza hao. Mbuna rangamiza sumani ya zadi dae no wana. Edhulu mawari nenda hao. Wanu mkartunde ya bure. Mbuna mtuwe liyero. Mbuna jibai inu adui. Wa uwa mungu kwa terorize wanu. Wa funga wanu. Wa aina rungombi. Wa hibao. Wa dhurui. Kwa tina rungwa chofana. Mkubali. Na mwambe wi hauno yao. Na mwambe wi hauno. Yokeza nsunda ruzinu. Amumlavi yoni. Wansi wa njume sike nga rombo duwa. Si uzi yombe na konfiansi. Ndi mwana mnezi mga kore kubalia. Shafa ni jiri mada za tukazi jiri. Ndo unafiki ne zenrabo. Ne mibato. Ne mafele waka ya. Ndo mnezi mga kantari wenu li o. Nze zenrabo. No wedi. Alafu wabasa wa isa wa reje pia. Wabino wabasa nga sihunu.
Arujama be ila ila la zeri zilanda bwinu photoshop na photocopy na maindini jao. Aina zije vjakare rwao zo shabanu aina rie rwao zo bufa. Utsambe dami bufa gadi watu jara wa watu ndio abo waone bufa bruka rivumbu abanuga mwanzo ni unike mbuka cha mbuka baja bufa. Ozoani mishele wa watendi wali wambat wa watendi wafanya jao. Eshele ya bufa ribango juo mbukadha. Ha? Gojuo zi habari tuja uja utombo achalini. Gebanu mtatafano ina haringa mtojo mdra hitu wa mumsampanye. Ha? Mdudike kana ukanaka ukana durwa. Ya ujo hamba dogo mbiza muhunra hautambu izo mamma mdedazo kweli. Shabunga mazawa ina dogo mfanya. Tso iwe mtatafano inda zila vokali na mwabia nizo. Salamu alaikum barzama sili ya wazabarenga weke sabu. Narikendo na tebo mbujuba keriru kendo norivuke ha. Ganywale mefu na mnambi ukananga mjo uwe mbedu uwa. Baka kwa nwara rudu uwe mbedu uwa. Ganyimego tijimego minane ya po tijimego shenda. Ha, na mnambi ukananga mjo uwe mbedu uwa. Nyezi mgu ya jaliye emru rohito wa komori. Emru dhulumo wa komori. Emru adhiwa wa komori. Emru hibiyo wa komori. Emru ya dhara wa komori. Emru ya sijine komori. Nyezi mgu ya magamizi haraka banu. Mnyezi mgu na psi jini haraka banu. Jana tiyero wa video hata. Ba telefoni yodo jaya. Hariyo la pitali. Waodo wabari kwa tukwa kufanya la pitali. Kwa kumori. Agula wala kuwata ila bila. Hariyo wa wando tukwa kufanya la pitali. Ha? Mdua kufikiri na mwena hini la pitali. Hariyo wa wando tukwa ujere la pitali yel marufu. Maranzi, une seconde. Oh, ainga monao, epistenio. Ndo chambro ni relie, ndo el maru, funga monao, zenka abandonga opisteni. Ah, ilo kakuli. Tsai, zos. Nasunambayendo jenile, tsai, yo yo leo kano tsai. Emajia jaya la pitali, emishana ijaya, ya wele vushela, emishana ninyo, angerudia ihe, zila mikrobu pia, ziangamizo wana watiti, walo omu la pitali, ulano tijumo pediatri na hula. Namnibe ruhusani wambi, enyi wantu hindi, yonu mduma wenti, eba namu ya leo? E sante yone nugu ya madu, ngamina mzio hangu mwikoni, rahmatullahi alaihi. Mzia kana niya jima, mzia kandu shababi, bahana nzanro, nibe rahmatu, bose dabunto. Anika wana mobala. Mzee uwe upa mzee Bakara Isa. Baba Dauda Bakari ni mwana mshuangu Maribu Bakari na hila tina wao. Mnyezi mgu na mrehemu. Bamengo ni mwaze na wawana na roho njema hapa umjiju ikoni. Habengo chubo mwana hangu. Taba mte mtuju. Na katina birabu ijijini feya ni vuri zize mkalima. Waneza nsi zenza mruwa dizirumao ni wanadamu. Oh no msomo. Izole doko sa mandu ha. Yodo kiemba. Bahi o madini hunu. Yonde ikone ndwa pindo la ubela mati. Yonde mna nabiyo mbwa. Amba iyo, de ikone ndwa pindo la ubela mati. Gamu imagino, la pita ni mwa bale mwa naende.
ti utimba ti tiyo basi ke koli emajia la jena mnaila e doktore ko chikanda chaba nedia ngale mrola ne no mone majera mnaila ta mnai na la sifiri ya wa washahula halele sa hamad ko kat ngeba no wandu wona hamad asil ngabo directeur la hôpital ngabo wandu la hôpital ala fo no boko wahout na mone to bi hamad asil e nyese ko dali be imani tsel tabe no go boko o jaja dombo ari wala fundi bango chezu hamba Wanu zinji mi sasanya wanu utamirogo baba, utamirogo baba. Tuda za bufara. Hawla wala kuwata illa billah. La hawla wala kuwata illa billah. Ndo chambro ni relie hundo el maru kwa mwana uze kabandu wa upisini. Ah, ilo kakuli. Saizo. Nashina mbae ndo jenile. Nashina mbae ndo jenile saizo yule uba nukashi. Awa na mbae kukuli. Ati fikiri ke bahari ni ajali. Chanja ka ujua kama nukonjari kaze kajile. Uta uya hiya hatati hana buka tuka uha mwizi tandani. Chambu ujura asulisha. Ya tirenge yu wana kumbwa. Ah, on est là. On est là. Dobi ujuka ukana akili yao nela pitati. Vanuza adani wala walo wala wawo. Mtujwa na beka ilazali lahana o. Wala walo wala. Wala ibidi wa juwe wachawo. Paske kama na uja doktori wala jia mangalia ni moti. Emajia isa ya jia unyumani. Abwe enaji singa ujuka uweya mbili. Uwe joki liyare lehe abwe ya vunti ya msinde wa hendraru. Eba nga miyele wawo. Ijoki ili wanjie masi elektriki abwe mangamia ya vune. Gei wajo mji ya malu ndi ya abo na na insekte ya abo. Ziume wana wa mfe ya abo ntanu. Danje ntanu bo wa komori. Zahi mabala. Kini wajie mdo wa wendi wafanyi emas elektriki bala. Wala wangamie bala. Enaji singe joro honyu manibo mshana wajaya. Ibadilinele kwa jone mati. Wanru wa luishi ya vushebi mbidi. Eze mikrobu izo kezo hile wana wala ndraru. Malu ndi na maiga jo uja nne. Kabana ujo uja doktori bala jia mangalie ni. E ujo kawanza ya vire bala mkini ya rele ya vunzi he bala. Ke kweli kapo manada amumwenza akili yaona situation amada ida. Katubeza fanya apeli. Koze po wandu wajawa absorbe majiala waya towa shabala kweli. Wahundu nafasi wa filmeru wa madazini. Na mjwe mtrawe bo na mwambi ya wajwata. Onyi wana na mwambi ya wajwata. Ona wajajawa ulawo. Inde mana nambo kana. Ema nga mbakyo hindi. Naruwambedu wa mnye simgi yanga mizu wandu wa muharaka haraka. Naruwambedu wa bo watukufu. Ba. Eze nukongi zo njema. Ezi yoti muha kheri. Na mwabe amina. Ezi nukongi zonje ma ezi yoti muha kheri. Nye uju waka wakati miujaban tirungu hautungu. Wakati miujaban tifumbaria. Wakati miujaban uti. Tijutika. Nusunusu. Aba gye na mwabe sedi wa mwambe. Garjo uonandu. Allahumma amina haraka. Garjo ufurahi wa mangami ya wasuma nazali. Amina. Miezi mwugu jori jibuli ya. Ezi tobi ya wazirena. Fanu zila. Wajo humdunga. Shao kwa na udunga na iho wajoka wenda. Na mwabese duwa bangari chou wana robi idinillahi. Mnika miyadi osweni vanu. Mwako mori vanu. Ranti ilo lo hundan sundaru. Mnyezi mbuna jani yeri tiwa hida timizin sundaru. Rie rouzade wawuka emru angamizo komori da eno wana. Hawa sule ya reumba. Na mwabe amina. Allahumma amina. Aweni yabi haa. Yabaki alori wano ritondo wano ritortuir. Naruwambe duwa kwa mnyezi mbuna jani ya sumani ya zali ya wasule ya reumba tihale. Ha izara ike msomu ujoka nzaji afanyi jeza sumani miezi mungu na jali. Almuradi. Eka wakawa ufikiri ukana kabati uchotibi wa sonti ipia kandora fanyi jema gonzi. Nga sinda wesi kwa sweni kwa ni mamu waeda ulange bidia jau jau. Bala tikanza ni bomu mangu wakati joko nji kwa na usubuti. Tizini tikazele pasima wa wanruwa kaze mapasima. Ode ya togeza wede ya jabu wa modiunu. Alika gabu wanruwa zata hanguna wababangu. Ufo utilofanya tobi ya madazila. Zohurisa.
Vanuwe maudu mwanzo uketo mana. Ah, mwanzo uketo mana. Shaya mwanzo tina ukato mana kaza linge yao. D'accord? Tina uparo jokato mana maudu nrumenti iyo. E kaza linge yao. E zembiwe za hangu priorite hangu. Lumrema ni mtambaze. Auni wabedi wa yafe. Auni mvurize hamu hatare mwani kirezi. Yode priorite hangu ilo suwa nipano. Ayengu, bufaa banga sina beso enawe maudu. E maudu yungo chukua uja kele uke jabir. Maudu kena uja ikale uke jabira. Awenge mimi. Aina mne dezinga rema wuku ne shari nyane. Namuna chukua rume entine ze artikele mkenizo. Iho, mbule azali ya lelesi. Bati yunga mchukua njiyache. Eka azali kachala. Awenge, mto umrema mzingu. Mto utanga nyama sopareni. Mto uchinda mafanya. Gabo yungo chukua. Mimi ga mjo mfurisa hamu vandu. Eke ipkaza ni kaze pasima. Eke ipasa ni tekushu ni mchenkeze. Noni mduzue. Kamtu fanya. Ewena kaze le pasima. Kabutwe na babu naze ukaze hama nilo. Ngamjo kaze. Kati fanya kusida mjo kaze. Kati ulawa mjo kaze. Kati tumbwa nifia mjo kaze. Alimadi ngamjo kane kati kaza. Alikana hali tibi wabe haranga miza. Kairi ya fiaraka. Akabatu nja jambena mnayi. Yeye. Wanakaza wanruu warenge pia wayakaza. Hawkawa dweka na ritofanya rimudhero. Kwa la wanruu wakawara. Anapwe penalti ya madawena mluge mwarapu. Anapwe ba midonefu. Timar kelebi. Wanruu wadungu. Aunge haina ndugu njofta ambisha azali. Rekai pasani trekushwe. Rekai pasani kiri. Ni tijikaze pasima gamjokaza. Wanduwa kazi. Rami kada. Ola mtutu oi. Ola mtutu. Kwa fikira ina katu wanangu wajibi wawo. Efamiae. Kawa tu jibi yo. Wanuwa mshakeza wawo. Eba nuwanupia wajibi wawo. Epa ani. Biblia di partaji on tipi. E mima angu wa mato ni mburi ze hamu. Amu mtu hamu hata. Doa hujala yala wahara karajara taga nyara zina. Mguna nze hitima ya fanu. Ramba Aisa hafariki katila lisome hitima yeye rireme sambe keresa lisome hitima ya fanyo abulizi nebi idhini lahi na mwambe amina bawa Aisa watumbu mpaka amunge mruwa mandu wo yo uveshe wa edun wari msekulie pamduki mnyezi mku ya mtongowe mguna mtemro Allahumma ahrikuhu tahrika mguna mtemro Allahumma kutuluhu badada mguna watu mangamiza atibuke wala tabqi minhum ahad harumu group ya imbuna jani wati bakata mzima Allahumma damiru tadmira mguna tuwa tambaza ya waranganye zaba narumbe sedu narumbe sedu nyezi mkia rili bendu halafuni mwambia ni vana ya uka ehitima gejo soma unu pari le 20 arumwa o ndraya au mji wa Pante kadjo mtole aneze adresi yao imani imwere ni adresi van wajo kanza waje wajo hitimani riombe dunwa warambue ya ukaside wandu rajivi wapo waremwa bo mnaharam basi adresi tsainu bo atukufu ya adresi tsainu banu gejo kaya adresi de la mosquée ça y nous boit tout coup namu yone on démarre l'argent on bédouin ya hat moi à nos moments d'ailleurs à pente les nera on bédouin ya bon psihiri ou son tipi n'ezimbu yanga miseli kafirilinu d'ailleurs nous on saidi ya oh oh à tout le mieux on n'ezimbu yanga nikeha kiyaha nam jeha winchi boit tout coup oh à joka Marseille oh à jou wonana iho on bédouin iyo ok ils ont dit sur la carte rimla hein ezalunga haina mdu bako mbangu wanzo azalia lawe. Katu hanza ya tanga njihena manyanya. Risaidi yane. Abo uo mdu mwiji. Ezararu. Gasaru makodo. Wanuga mwanduwe njiwa kwa eze Abdul Karimu ze. Dobi. Ubeide ze grupu. Zila mimi kwa Japaru mba oda ula haki. Ya uo shamba aungwa wanuna azali. Bainge kwa tambi. Hao shakwa Japaru mba aungwa wanuna azali. E ambangu wanuna azali. Abdalagwa. Uwe de ambaye ile presida wa ishababi mkombo zinda ule haki hula. Yee de ambi ya wakomori ukana ngena seluidi. Yee de ambi ya wakomori ya ukana angojoka ufinalize. Ya weko ambayo joka ufinalize. Haina wakati wajawa huduria. Wakati ya kaubidi. Rambe zari hunda. Ngutuja wanda ubiri hundu waji. Ya bongo ni menyelewe mbwana. Unti wakati wa ranti jae ba wakawaziri mumbulia. Kwa amba wewe mazano wema jujina wa upia. Ranti. Ula mwe wambeza. Owanru wanuru wanu nao, au wende wafikiri zisabu iho. Bami mifaratan lio banu, izo nabao banu, haina mduda wengu juwe ya ukana tifanya mwentimi ilindaru. Faranta banu. Au wabe ukana,
wewe abasa journalist ngwambo izwanza o parce que ke ngwanzo wambe wandu wahibiwa apo kuta parwa mbezo meki juzi emoto mumtijini ya wa emoto mumhatambu ya hafa kabati ya wishia wamba nongo otulaba ndobiku tumbra eza nongo za kwamba nila washili eka jaya renge mapesa ya we hao wakwamba lita wamba kaja renge ema na utu hamba ezari hususu nti hindi ya made banki ya meki wahibiwe dhahabu wahiba dhahabu ya mdu watu paroza hamba nabo utuokanga wa maketasi na isu mdu madilifu journalist yu hamba eza lazimu amadiba nunga rujoka uka ujiro buwana ti na mdu tahadari buo meki nguwa hibao dhahabu watabasa kwa turante izo ni zombi ya lazimu ya zambe shanrogo za mji wa wantu na rugo za hao na mshem baba wei zinda zila mdungo ambiru na video mtiti na mwishi ha oyinde mbaba urongoleyo daina iburoshe tindo msiru wafundi kabiri nga mjomu nikane ya dresi sha ehitima gejo kapanko nga mjomu nikane na mwishie randia na mwishie wanuwa kwa mbele wa shindi la besoin de Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaikum assalam. Kwezi watukufu mlohari maole mengu mwishia woze nyido woze rombowa. Si wandu wakwamba ni risale jumabu wana blagwa. Wanu gasoporo nilambani la homsira juma. Neshari misabanu rimibanu haso babunda wenizo waja wambi wanizo paho wafanya. Kutaka na bidi sondo fanyazo wambi wese yonde haza hao. Kiasi wandu wa kwamba ni ngarifa mbia hoka na engeja yeri mpataba hindu haribu hoka jari liba. Hawenge hato iwo na harenge. Ani oha hotinde horajo jari shitaki. Oh. Akaja yeye mana wa mila mkwambani. Tena harende zinji. Siri zambao rirende zinji. Abongo yabo rijo undanzi ya zahe mila eka haribu ho. Hauri mpata kajali ibara ajo vira rahano juhari rohe shitaki bonze kadhalika bujaru shitaki. Mungari wakia huka na rawe. Wandu wakwamba ze nungo izo haure mbria wambia karitu juwa. Si wandu wakwamba nirijitole ya banunga sinaida wati homi hononi hatu risingara. Hukangari hanoze nungo izo. Kasi wakwamba ni karijajo subuti rirohe shitaki jaya hamada. Bahari mpata rade kuume za hatu, hawa rengerani ishirini za hatu, kariyajo subutiri rohe rigituwe zenguwe za habo, rigituwa zenguwo. Abongwewe wa wakili wa warituwa zenguwo. Arifambia hukana siwanduwa kwamba ni karitira dhinawe, na singa sineida watu mihononi, zenungozi mborizi hana ongarizi hana wa hasababu ya mgu na mtume, abongo abu abanga zidohu bakia na wene ya huambia wa weno na weno wa huambia wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu bubana mdala kamyo ure umahitima enge huambia zila na toweze barua zomeki huambia na zira nesa la hila ha edhahabu wa isheze vokali wa juema voka huambia iso ulo swiri dama yuribka ila mala yuribka Shango edo wambeza kwa mbani. Elera mko kartina hajana za kwa mbani. Karti aba sangaranzo azali. Wangu wabeze wa mduburi evanu. Weyeshe ito ashazimba. Ritemro wajibwa ne. Emimo ya hezi. Ngwa tungu wamba. Yeye. Harika jakoza. Hari azali hafu. Hari jaucha. Ungene ndemba ngene zemfu. Ungeze ngekana ufa. Na muna ufa. Inti lera wakati rilofu mula nuko za jaye. Na ya hibe mdao hiba. Na yare nti mdao yare nti.
Shayote ndio rekodi jeriti lo avasa. Kwa bala wamba utende ya bwana. Wani bwana liko kwa wamba kwa mabwana daona si. Wamba kwa tuko finalize. Wamba zese lilingizo pre. Wamba kwa tuko funga wanazi tabaya. Wamba kwa tuko puwa miwani. Wamba hizo pi. Juso mwono wambe kana tiro haru meda ule haki. Jasedi Muhammadi. Jambeli literari. Jajajaja mabuhu hulu. E kangawe. Wakatira chamiria riloma concentre azali hakozo fatihungu anzu ya UEFA kriya rengezi fakiringu anzu ya UEFA tiwe ya rengezi usipajia di kakartu chwange nge mtu hiri wa pia ni mdo hatare siwa profite kadansi nubani riwa tampanye utoka urengano wano azali katula mwaya baki wanga ya wana paswe ngu chofiru wanuwa juu ni uwa wanuwa juu rengezi wanuwa juu pambla jani uwa ngamjo fanya mapindu zinga jau chau ya wana narifanya kekawa hii ya wana baina katiko chwamba kikwa hizi uwa ndi manana mabia na mwabedi wabano shana mdo ishilia na mwebedu wa shana mdwe ishilia reka mdru wa abari reka wa azali reka wa fatihu reka wa lukumani reka wa fakri reka wa usfajihadi karibu parisesi abari jawukanga rezi parisao msojo hibi wa dhahabu ya usue meki wa ulu wa zaza hatupia zone zari konserne kutaparo zamba daone za teleza ha shangudu wabe jaya hibi juzinga vomo otuwa momu jini hanyu ya pwa hitwa emoto woi ka ulazimu cho uonese ama fahari uluzwa ikoni uluzwa misamiuli watu chini nari unumtsiba mziro nari juhe bemoto wezi ya nguya zina sayi nangapo moto tuwe la jamkani maza wadotu para wambeze nguwa za jiri emoto woi ewa nwa ujwa za nguwa zilo ule mengu lupi ya sheza jiri nsujo nkutuzamba kujatitu ya uka ngabo vayu ngabo imbesili maudu ifungulu emoto woi ndi haza hae na banuge video di ngosiri shahuda za uka mabala woi weti mkomori kujazitua moto lenda ate moto mdahubini amtashono de amuahafu kujazamba le jaya hibi on s'en fout de jaya wana basa inu reconcentre ya na azali na fatihu na wangu wari wa urohifa ila pita litu ya inja maaji kabati mwenje kabati msuomo kabati unono ala fungwa duwa vumbe chaya eba nuza wala tuparu vumbeza heta habu boko inu heta habu inu wakomoripia wahanti wanika omeki wa washishi emba hindu uono ukai mavoka wa vumbula mujahidi uvumbulwa mdobi woyi Gerard uvumbulwa Laila Asili Hassan, huvumbulwa mdobi, woi Nazir. Ebanza wadu watu wadu, eze media zanyi za sparu vumbuwe meki. Ebanu meki wadu mbani yerobo kuhu meki wadu. Ebanu mbaba mbavi, eze mali. Eze wadu mtu denonsi, paske yonu gozari husu, yo banki. Banki ya wizi, yon mtu kajiba nafasi. Shanyu vumbuwe la duwani. Angwa tumla uka warengwa jau, ele jechu wa tumla jau. Bese wa mpareni wa mnike nezerobo kuhu mjomla mimi haramu, kamati mda pareni warani tano, mimi nga mlante defi. Nchujo hilo mimda ule shambani ya kaujaya msomene defi, haina urongo Facebook, kamlante defi, mimi kamati kasi. Kamati hindi. Onsanfuna jaye na hibia wakwamba ali mda wahibia, nati wahibia mda uto wahibia. Izoza hao, habeza hatuzari husude mwana riwanao, utije ulilatiza diversi yori ulatiza wanrope dali bali jikonsantre na fanuno za muhunda ne ya jali ya hunda azali mwetibila ina kati wafanya direkte azali ngufo azali haremani wade wanuta wati finanjwe na waone se ukanjafa imara nji ubwane bo mwantunu wabia ukanjafa tami minga mimnono azali wahala na kuko achamna wabia ukana mimi hata minga mjouzi na mitika uzina azali katu himaya bona gari mhobo waweshe bandama gari mhobo waweze kutuleti vanu c'est pas le moment ouais d'ailleurs tout ça va nous amuser on doit quatre heures et ben ça va nous mettre tout par une image journaliste nous doit comment nous mettre tout par au fond ou à voilà bas sur tout ma qui donne à oh le ministre de finances a un Mwemoto mikoni ya rega, mwambaweza hemoto mikoni nasibu wara, kopesho mapesa ne banki nasibu wara, kopesho mapesa. Zetu, weti pia nukua kwaweza nasibu. Sheza hemu zade ya hibu weta habu, maonezi makirtasi, maonezi nukua zonti pia kapati mzima danyi. Eba njitele wa nyiwa nafiki. Allah nyiwa nafiki. Pasuke zila ziri hususi wa komori. Banu nukua za puri feza mdu, zombu kalozi nji. Banu mimana nifubwa wa zali na habari na wanwanu. Wanu gwari wawo, wanu gwari hibi yao, wanu gwari dhara uyo, wanu gwafunga wandu. Wanu, elina nukonji kwa zirenda ho. Indiba na nufumbuwa, wanu waribuwa wensi ya hatungwa wani yo. Kartina maji, kartina mweje, kartina msuwa mwa mwona wila pitali. Itamada hili. Indiba na mimi nikosu witi samba ina nanzawa honka yote ruhusi wani mnyezi mungu. Shanugo za mruizo kezja uhusu. Wala takifu maa laisala kabihi ya ilmu. Utimaru manugo uto uzijuwa. Eke mruwa minu anugo injadfasi kumbinaba infatabayanu. Antusuibu kawuma mbijahala. Fatusubiu alama fantum nadimin. Asaru mabwana tawa ujangore mwa hitima wa basa msinde wako.
Msidewa. Amange. Msidewa zia uka malari renge miyadi. Aina mdulo banu. Amjodo mshele zizani ya uka eduwa. Ekatifu. Eduwange jola zimui soma. Kojambe kenga minamuo. Ejo soma hunu pari. Isoma na Marseille. Eduwa ya uka mguna rehemu. Emwana hatu. Shuja wa Twania. Yari pulia. Ekiburi. Yari rini ya asuma neshe tuwa shaju. Ruwambedu wa mnyezi mgu ya mrehemu. Ya hifadwe famia hae. Ruwambedu wa mnyezi mgu ya jandi. O andu wa rendeze tuwa biyazino. Mnyezi mgu na rijibuli haraka ya rifurahishi. Na mwishile ibura sheha mse wa hangu bahe. Izo ya kaamba usu. Woi amba harihende. Ya kaenda ya mbe eza hedha hawi ya wandu tena. Woi mse wangu mze ibura sheha. Une seconde. Rambaye ramba bara shabab. Nane na mkwambani ujua mba kajarongo lewaniye. Zondabu woti mkwambani. Woti mkwambani. Ahmad Asha. Mze hazamba ndondo ndondo ndondo. Sajai woyi yewa politiki yewa mila na hii yewa dini na wonga mjuwao ye politiki kanda minaye lo wingu ne shevande shansi she mila yo yangu minaye ye dini yo yangu minaye ye damu yo yangu minaye yo ya tusinaye. E politiki kaja parodezi wa hata siraka na hajanizu. Si wangu wa kwambani. Rasira mbo tijau, roa mbo jau. Kapati mbira paroka na shuli baja adeziwa. Au baja atomolwa manani. Au baja swaja uharumaze rezo sosio. Uharumaze rezo sosio. Kamja paromu rishira. Rajo uharumaze rezo hizo. Rambela la mambaje. Sengu sodeziwa. Jo wanaanya. Au hasifulwa jo wanaanya sodezi wa jamsaidi adezwa jausho Muhammad Belu adezwa jamze abudu adezwa teje ondo wananya walo kira ja abi Musa teje wasili ateje wasili la isya watawalia aritawalia yabo haruma hizo kajajo jo uzinji ya hatata hatata sekwambani unumjikao liberali. Shara mja na sheo, namaste, na adabu. Unumji kawa zamba ndondo ndoka haina manadamu ya uja uja kwa mbani. Heze. Hauvanu, kwa unuwaze wa hauvanu, kwa unuwana hauvanu. Gabwe jani buyamba ono, kwa unuwana nyauvanu, kwa unuwaze wa hauvanu, kwa unuwana hauvanu. Zaya kaurongo wa ola, ola katina, ola ke mzaba inu. Kaja kansi na no wadana wino mwishamba zina. Mimi uzambo. Mimi uzambo. Kazi jano mihwamba no. Kazi jawi mihwamba awi. She kazi jano miusubutisa mbano. Na hile lozinu za jiri zinu. Karna ujo ziva na fasi. Siwa kwa mbani. Siwa kwa mbani karna ujo ziva na fasi. Sama nizwe mzee ya hamba. Jaye mbu ujo usebe nge ya hatu. Kimila. Kaja pare ikumea. Jaembuojo ujarenge ebenge ya hatu ya rumie kajaparo zifanya nenge hazifanya rende hata nge ngaritsa hao kajarinika ashe yena horejei watu na wana na politiki watu na wana na ezi sadio joreje la handuze sayna la handuze joreje uhae sayna hae joreje mahalao pia. Vatina ukaya habe waruma rezo sosio. Ba. Mangu ilwa jawa. Mangu ilwa jawa. Bahibo tibahi kuso ni mwa kwambani. Engengari hanao. Hoji mlifu hati. Kaya manadamu. Ya subuti. Hawe wanadamu. Wa subuti. Wenda warisu wenguo siwa kwambani la washili.
wosoni mazere zo sosio wazitendea bumanzani wangu Abdallah uwandu wao kaltira vinao wala kaltina aman nao wala kaltina mzima nao wala kaltina mba mba weke vuna undendo hata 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 izwe mzera zifanya izwe mzera zamba ya woja ye haina mbaba na joka hima yesu alayinu si kwamba ni kamila jomu nunga ningoni si kwamba ni kamila nga soo ningoni mahe yesu alayinu hainu ya sahibia nemila ne bengira hatu nga soo sayo hawa saa jae jae arilati ze pedali wanruwendo wampili hana nungo za jae na singa si harumarungo za suma na azali na fanu izo ema kafiri ya unwafanya ulio ya utia zervu eba nisabari matupa rohameza home kiwa hibe dhahabu ya wanru nguwambo izo mto suiri matuo na kiritasi sha izo majos thibiti sha mwani sokana wanunga lija ili yawe haki nga mdua ili yawe haki nyoti pia mdua kanga po mdua hibi wa Bere, bangili, hareni, hara, kidani, jerimeni, na izo zonchipa kamja paro zamba. Bari dome kibambe sengwa nungombani wana robo kumena narali sana. Nime jia zani kwa mwani pia. Kapati mdu ya ujo jambe kana akata zamba. Ali, akaparo bira usikutima, azibiri zamba bi baduru. Shaya mwiko bloko mwani pia. Gengo duambi, ari wani kapo mdu kata, ucho suiri watu ziwani. Ya pungu madambi, paske uyeru wano kuja zitu nda. Amina resursu zile suiri. Jini baharana bi aika ni majini majini bari kwadu kwa mabia ni na mwa mabia ni setabiri andu kantita na bayo ni jo ulale setabiri mziwa nukana kanyi na mapesa miata rumwa mita o mjua mundu kanyi bo nyuma juu nyo tipi kanyi jemdu yamba ti ono utabira ma kami miliarder ti ulo amvio ndaru na yakti ti pashianga mwendo halafefura hae na mnaiba ni nyo mchuka wasuili ya mjua ye handa pape ketu wasuili ukita na ntobwe matuti mundu kami bo nyuma juu taba alhamdulillah izindeza likana nami Zere zeta mi mdungo wona. Tuona kanganyi wona uyo mjolo bajini bara na bet ambia hiti. Jini bara mwambia ni hiti. Tanda asursu zilo siri. Asursu zila terita. Haula wala kuwata illa billah. Na mfonse banu wakomori. Na rifonse banu risaru wafikia na yukana. Haina mkomori ulo banu. Karenga miyaji ukara ziro siku wa lelo. Anina tundaru. Haina ujoswali uombodua. Usijidani neka isare salamu ya ukana mnyezi mbuna jandie ele kafiri la sumani wa mkababa ike wakati wa halu usa ukurubia. Mnyezi mbuna jandie ike ngarijo ufurahi homo angami watu manazali. Tinakte. Haibano nukwa chuko mbezo. Abasa karinaka ufanya mani fumje mreziye. Haina mbrunu idungo vanu. Uono wa ula wa hafanu wafungu wa watu maji wa watu mwenche. Rantilo usikuwa lelo. Amunga mjomana ni mwambia honi. Na mnishile wanga mjomana ni mwambia honi. Mwishi ya lade lejele mzaza fanu. Jakanta ni mwambia nishile wato jawa sitati. Nwati. Shabano majia unoko miyo. Wanumki nilito jwa pata sira mwa fatihuna na nafakiri. Wafuma na waula na wafu. Usufa ijade ya ulo wafu. Ni lukumani ya lukumanamu wafu. Ulo biwa. Ndai la Allahumma dhuribu dhali nina bi dhali. Mnyezi muna choja hali ya wawa chojibwa na wafe. Rendera wa ramasema bindara ambe na mchomwe de zanyo wa sana mjeri mdenti. Na mwambi amina uro kana baraka. Na mwambi amina. Ya Allah ya ammi Ismail Abdallah Ali. Ulu amina ya Rabbi. Allahumma ahlikuhum. Ila kuaden wa thamuda wa firawuna dhil autada. Allahumma ahlikuhum tahrika. Na mnaje mwanadamu wanru wa rumao nti. Enrongo ya mando, maji, mwenje, unono, msomo. Hazi, ike kweli mwanadamu gurumo, wanadamu, lapitali ya nti, yende hata ike na mnainu wa komori. Namkeradhi, baina hali. Namlishia o, elejishenzi, izo lambao banu, namwishie banu wa komori. Namlishie zambwa nene ezenu yamba oba. Oh, wainga mwanao, epistiniyo. Ndo shambro nirilie, hundo elmaru, kunga mwanao zeka abandu mwa opisini. Ah, luba kuli. Saizo. Nasuna mbae nukjelile. Nasuna mbae nukjelile, saizo yule mba nukjelile. Oh, Nati fikiri ke bahari ni ajali. Chaja
Wanumi alerjiki wa unafiki. Wala na haramu wa lugha ambao walua sufu mtume. Mone wanadamu walua wade na wanawati tiharuma la pitali madundi. Ematine le kwa chunga juhu ya bala. Wala ware le hebala. Malundi ya njie. E doktori kana ujua hujemba za makoshi zara baza. Hito jazi si walo bala. Ola ngo chukanza ya re le hebala ya vunzihe da ene mwana. Ewa shenzino wana haramu. Namnibe na fasi ba. Eroigo juko bombarde abanu ni reba bizemfia na beje maorea ni paramba ufundi fa banungo na utungungo ritse so chabanu banungo jibiwa kwango sulacho namlibe na fasini rongozwa na haramu wanu namlibe na fasini rongozwa na haramu wa shenzi wanu lilafu ko dzima watushinda walitamba wabeya maja wakazatio warenge majia lawa ya robarini shawa bulie majia wasuli daraja hamada ila kapati sekretari kapati kontroleri kapati doktori ya mbabanu ya numaludi ina jisilo nyuma nisa ihe yenge juu cha sabanu rele kocho le maji zimi hanihe wanuko ulaje wanuko wajuka ubiranda babi edeza hele jimbo abirindabi ha na mnibe na fasi na mneruhusu wana owana shenti wanu ni warejo zomu plasini hao zinti ziumbe zinumbo wa maburu mkuu Banoe nze shonga ti ndo wanenda zila. Ndo wabaki bala wa filme wa chotu hawa tawa. Na mtawa mwende mwata mba majamu mdo huno. Msome, ya mbaki ya mkabrede oche hapo. Mba yu lapitali. Na mfikirika na uwe doktori joko mjabu. Mba ya zali ya iza inu wa mbangi yu lapitali. Kamtushi na mavurata mba majamu da ilaba na mwana. Mba nga mimajine wakati na juka na mdumza za hangu nge mwade. Enda lalaru maitanda. Kanaka ujo usabu ntienda za hayati jorele. Mba biza makosha angwa mjuka utowani kaya mabala nga mwendo na shidi bahari nga mwendo na shidi mba nga mimajine wa ujironu mba nga mtiha wa Allah mdo mba fahingu nga utungu ezira tuwa biyana sibisi kabati tuwa mana kabati mdo mba kazana le emergency mba nga mwendo kazila wanuwa nadamu ministro tena satika da mbesili yu mbesili direk mtukwa tana beje mba tuwa mana wahila pitali wa wangu wada hubi wana haramu wawo wana haramu wa madoma na wangu wada hubi na tuwa biyana zila aruma da pitali Owana haramu warengeto wa mana ya lapitali. Lapitali nge ndo mvuwa nge nyao nge vujao ibiliwa te plaseo. Hate marefijie wa vuzoze bombi kwa kabati. Kabati wanda ujwe nishimala na madabano wakwa tolo. Hate marefijie wa komoda. Eunu shensida ubiu. Eunu shensida ubiu. Gomu imagina wa sifiria ya jama ele ilao. Umbuna mna mwana mtitiu. Na kasiro liwa maele mwe ndo haruma maji namna hiyo. Na mimi najina. Na mwana mna nyuko wapo ndao. Na mwana epistenio. Na mimi najina utwa mwana. Na mwana babisa kabo namna za lo hata zanga. Na mwana zaka. Ala fois c'est bon ça he wadu amba kana bane problème wao de malapiso bane problème wao de ba ngone problème wao kwatina problème wao wanu kwatina problème wao e ulona problème fa wanu wanu e violence wanu e mchinga banu mi chakucho banu izo na bao zinu wallahi inu inda boni tabi hao he dulma yuro wanu chonjo das ni kama ndo banu ilinga mina banu bara hafunga mi yashindo tina ka problème kama yashindo amuro ba irusi ili mwana ngugu somo amina bagari ngampashio ngamare yone dawo kama ndo bangu Ntina tabu. Shaba nga mhozo na zira. Alafu mimi. Eza ni undane zini hunde. Nja hunda hazi kwa mori. Na abo tija. Wemina aeroporo wa wanduwa ili. Juzine dana ka uwanili ya. Envyo ya hao na aeroporo na izopi. Wanduwa ka ujalika hira rane jatimi. Zira ntisika uwasaidi ya namra ka ujafanya treti ma Egypt. Ruwasi wanduwe njini kwa uwasaidi ya ruwasi. Geba nukwe ni nga manzao ni kena muo. Ni wene mzaza hangu. Hauma na mshu hangu. Hauma na mshu hangu nge mmade. Ya veo hala pitali ya daru kwa madasini. Kidasi. Natifikirike bahari ni ya jalo. Ima kedo weta ayo wende ya tawale mwanayi. Mwana nkabwa hii. Kifiri bari ni na wanafifu. Ya tirenge yu wana kumbwa. Wale mna mwana wale. Mna mwana wale atuali. Jokiri mzaza ya mbali ya walabe wanzu ya mbeo mshanani. E mwana wala kutuka unyili anda. Na mnijibu. E mwana wala kutuka eke wanzu ya mshanani. Mshanani usawuja. Kabati inafasi. Eshulomu onyumanisho shi ya wajuu.
wala wala ntujwa wala wabaki ulangu wa dedawa jiwa tujwa wata alafunga mchika ucha mdomba kana panu panu problemi ya wafari uurungu wanai uurungu wanai ila jika wabidi wa ndoa furi sefu wa ndoa wa wabale unusi wa ndoa tukani ulepitali wa wabale unusi na wa ndoa dusa senfi nezen kabwa wa wabale wafu wa ndoa dusa sen kabwa alafunga mchika mdomba kana fari ngurungu na mnibe na fasi wa ndoa nuni wa rejuto mplasini bazi la mwa na yuzomni ya zimbudi ya zamba ulaika kal anami wallahi wa zilama zinyama wa ndoa dune zaidara za kumuri yao bali hum adhalu baha taka ire zinyama ranizo wallahi. Kairi mpunda rana o. Kairi mpunda rana o. Punda dai ya jona. Ijo sofi. Nga muna wa zembo. Haba sezembo wa gezi sofi o wanyanyawa. Ayambidi. Alami ya nili labina amanu antakhsha kulubam li dhikri lahi. Maishelea ni gosi. Mamfikiri mnye zembo. Mambika bu ministri diwa la santi. Nga bu mametse. Uwono bi metse. Ujuka nda hende angari ya wanru ula. Ujuka nda jihula. Emana wana kuchukua roho jibal. Emana wale kwa nzuri mshana kuchukua mshana ninda hubal. Eke hende hani haruma vazi au au mizaza au endo mshana nibal. Ego e na jinsi kuchukua ndeita da. Kuchukua ibala ndeita. Ilo swala ni muzisa wana. Rugwa mada ilaba kuchukua yurisha. Immediate mana bisara kabanga mo vuchao. Mdudo mwadi. Utulala. Emana wana kuchukua roho jibal. E kuchukua ndeita mda ulio kuchukua ufanya chini. Ele da bala kwa wanyo bailando. Emana tu mana malaba wa wale pata lula da. Eba ni kama nusu rasani sana ba fahara jamani jangurongo nae. Aina buna tuongo na kwa mzaza ya umana ya umana mshwa ende la pitali enda hundo le fukoki dunamla ida ba. Eya chofan. Eya chofan. Hato paso pando ula huya tabe zeze karosi la bei majina ro. Oya mnye la pitali miti men. Wanga rumwa unibwa izo miti la umabia jinsi sana ba wane problema wale malapisu. Mimi ba nu. Timambia ni wana soma neda komo ritifanya gzame ti hundru. Ya wakanga mchuka urengu wa aeroporu. Yole mfumda rutamba nireje ya ho. Ya ho wati akartuwa nizi desie. Yoko mori mzata hangu na mbaba hangu na wajomba hangu walo iho. Mjarengu hazini. Tijafara ntan tuona mdru. Tena rumatratie orli tende tirengwa. Tende lo burje tende tirengwa. Tifanya hiru aji ruasi tende tirengwa. Juzi ya hemeni ya hawa iprose penali. Tika mungu ni mwanru waka uda ili yabu. Na misi afoka. Wata wanru waka tinafanya intervasyon ya hangu. Mibe hangu ika scientifiki. Njaka rume santimaka. Uwa mzata haparo hari hafu. E telefoni isone. Harimwani krizi. Nande domajewa. Nani kweze rinizahe. Eze ndamnite. Minjaka uzisa yuzo mimi. Tika hamba ya ukana. Eo rori ando. E problemu za ando. Yole mana mimi nasubi tinawambia neza kweli ya ukana. Reka imeni ya doa juka uliba. Reka imeni ya kwanaka uliba. E aeroporo ya hatu. Ila yo difisil a aterir. E aeroporo ya hatu. Au moins, j'ai insuffisant et aéroport à tout. Ngabo et machinisa ce vétage que ziti. Ti kaulazim aéroport, bo kongyo karbune bahari, wa kevidetizin jizampira bala, za sekuru na zambrera. I kaulazim wa ke magari ya uzimamro. I kaulazim wa ke gari dima, lilo suire la wakane kambiyo endia wabano gejonde arore. Chatim na bildizeri na magari, endia dufunga mikaba ya manu arora ungala wana, wana arora umiri. Izo ke jahaba hanu armule mengu. Wake majeshi wa rovili li aeroporo na kati anvio juu chabalo jiri danje bala umru boko anzu afanya kwa chole anru wa mdibiti bala izu amba les intervena te la parei yo karuma eze wazingi zezek zone d'evolution kontrole dans les aeroporo majabali na upepo mwinji na mvua inji na gida kapati videti na bo na mtura si wa aeroporo uloma ala kata. Mbili juu kasi ukana eudofaba na evidenti zampira ni mabuya tayari upia ngazo tayari ya wanua limbuko jana mbili ngazo ya furiza haina kati wa chuo fanya share aterisa juu abu haina zimu wake evidenti zampira barini hul e kambi yenu fanya shuti bala yuo barini haina mdu wakongu yelewezi na wazino kaja juu bulia aeroporo ila ido kanti watina evidenti zampira watina gari la maji likepre lijo dunge kambi yenu kati juu fanya yuo barini pili zipasu zinji amro ireme juu tututututu abisara kwa zimu amro yote mna aeroporo. Yodem na aeroporo. Wake majeshi tujuru wa dobi lilia ya mvyo si yangabu mduanzo panye baya yangabu mduanzo ya parisi wangabu mdu wa teroriste nwe ta ya gabiliyo. Wangu wake suiri. Yuka wangu weka yao. Wawudu alo tour de contrôle. Arumwe dialogue e conversation. Eze dakika za mwiso au ze sekundi za mwiso e conversation yu. E yako aeroporo yaka ulesi ya mvyo halewe. E hafu. E umweje yu ye problemu ukupe hazabari. De yaka arumwe e mapiloti wafu wanda wakabu pia wafu badi badi minamzade ole.
Ngeo waka ubalea vio. Ezen kuzizo tipi ya kabati. Ema nanashinda na mwambia niso. Blabona soma e rapor komple. Ya hema expert. Tiji watanu. Waka ufanyeze recherche zila pia. Wahusu eze problemu kuzo na hobi. Ngapo menje yuni hao. Otomatikima hamada inu mwenje yuan. Walo farante kemula tingele abano mwenje yuni hao. Hamada zi asansweri. Ngapo menje wako yumanueli fondo wa uni. Wako mtana uko jioni kam vienge juka uja. Aeroporo ya turu. Kapona giza jenji komori. Omenje yuni suffisant. Kizaba rimu permete ou autorize ou anvyo zilo kantivu asubi. Zila anvyo zabala mali, zabala mizinga, zabala poison. Jezi nike e makafiri anu. E ya wazibuli ya zilo kanti. E mto jono wana amaneze famiza hangu mwendo komori. Mwendo wangami. E mna aeroporo watu ya mtiti. Gabo mili mami jijabali na mwazaza jabali la ikoni. Gabo la ule, gabo kartala, gabo izopi. Gabo mdugu jwe ya taya jia ya taya mna indi nige ya zi ya mangu ironti. Inti les aéroports wako ba ingeta ile ou sans qu'on est piste non seulement ça chez piste quand vieux ende hatanga ndo ijuwe et keke za jwa bana ke jwa bana ke cham na piste wako ke jwa bana bo basi ke tungo dadangu na piste mtito e metra zo chashi ka bo piste wako yo an vieux gero hatake tu shindo jwe sabare sabare chaque ndo yiba bo ende ifanya tour che hatu yabo nge tungo yabari na wire mecha ok mna ndo hatu mtiti e bane razo skombe e miratinga chao yo ijabushin. Il y a des projets à mener, il y a un canon baba ou arrivé à Nations Unies. Il y a des canaries et des émirats qui ont déjà commandé. Ils ont des approches. Quand tu dis quoi, comment tu vois un match, tu vois la belle match. Quand tu dis quoi, comment tu vois un match, tu vois la belle match. Quand tu dis quoi, comment tu vois un non, tu vois la belle match. Quand tu dis quoi, comment tu vois un somme, tu vois la belle match. Quand tu dis quoi, comment tu vois un bain, tu vois la belle match. Quand tu vois un camban, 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 tu vois un camban. Et nous, Africains, nous sommes tous les présidents, nous sommes tous les Africains, nous sommes tous les Indiens, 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 nous sommes tous les Indiens. Nyezi mbuna angami za suma ni azali daenu wa mzingiza. Nyezi mbuna rifura ishara kahuma angami ya wahae. Mbuna angami za jina mna angami za. Firauna na. Enga siprebo wa komora uka mtipre. Ngeni mwene sene za hemzade zila ndungo uzamba. Bawa nguwa nere ya banu njeni mwambie. Nga nyipre nandilo usikuwa lelo. Ezabari ni mwambia honi isu. Mana ni mwambia honi watata zao. Shanga mwanzo wadojwa ukana hakika. Hakika. Kwa angami yao azali harudi. Wabwa mdu ya remwena mnaida ibidi ya fanye repo inji. Ibidi ya vumwe ya ke alezi. Ale mbele ya. Na mtuele tanda mwede mwadutu nje vwara vwara. Na mwede ba azalinge tabani. Azalinge tabani buwa komori. Na mtuele diye edezenu wabasi. Edezenu wabasi nizori mmea olivano. Edezenu wabasi ya ukana mimi no swali mfakhari. Gamjombe dunia yu. Emani yahindi na mwenye leote na bwa komori na mwenye bana gamu na wale foto lini? Elinu linubude na mbaba hira kachaf. Mbaba hira kachaf jorika foto. Zinde zenogo ya ukana akika azali kana kaushinda kana kaushinda. Linla leote na. Emana wa azali haisangwa nzo ikengure seve o androda mbe ah wengi kompeta wemana yangu joshinda raplasi mbaba hina mvure mbaba hiba waisange kompeta. Ah wengi waisange ne kapasite wumbaba. Wangu joshinda rumenti yuyo. Risangari mwamini yuze nguza hengu joshinda wamdu mstarabu. Enga mwana wa komori. Waide mwana wa jito zima tu. Ezi yuno mwana fanyo zinu hindi. Yonde hali ilo na mbabahe. Inde hali ilo na mbabahe wa komori. Mimi tika ura mpira. Akati mjua mbaga mnare meku deteti reka. Tetipike ya ure marika ya udefande reka. Basi wakato ujwa ule mana na mgresha ito wa uzimbe mna jito. Mna dini mtetu ibanu. Wenji wakomori wapasu wamba viti tezenda zibanu. Wakomori wenji. Wana majara kwa wanoji. Ifo. Suwa ule mwakode wapasu ulo wa suwa ule mwa. Gejuze mdi ya renduwa zinu. Katula la haruma mwezi ya umezi miili. Shangu jomje mdu wamba wakana wanu ye katina za mhunda. Wanu kapa wanu wamba wakana we mna trone wadja mutu wangale kofi ya msubiriti. Wangale na trone tilo na damu. Ilo dundi. Na mwene kofi. Ilo tasha inarira isi ngu kazu kofi. Ilo natasha na mnayu. Tujo zilo mwondi. Esiba natunuka. Mdua utuwa uwona. Na mwabea mina wanda wakantiani.
wanatunuka. Chabura ha. Wemba uwanza ziyodo wa chala. Alafunji manotablu. Na mjuhuma kumpanyi wanga mshiosha uwalizu ya zambabano. Na mshiosha uwalida zina nakambe notabilite. Shabana gaba jingwe salamu kanyo shihalaba horantzingizi. Ye kakajafa ujo sisamizi. Inu nyoshi. Na nyoshi. Amba nyoshi halaba. Ada uparo jona tijizi. Ne kakajafa yeyo yeto sisamizi. Mjomba shawadi bwa kabzi adi de kaweza kana ebo kamja elewa yo dikte zambani marehemu bae hangu mjomba hangu Hamidu walua bwana midali kanini ama yo dikte ha kika si shabana gaba jingwa salamu kanyo shihalaba horantzingizi ye kakajafa ngujo sisamizi. Ana hakika ngamie kokale longa rije fumuni rije rinzi wa fumuni ibura saha mwana ni hamlo ban engumari rinu wa hoeng. Rurimi wa vizi, rurimi li wa morani ne prete ne ministri de l'interieur. De prete ne ministri de l'interieur. Lema rurimi li wa belu ne prete. Shamji wa miru. Manana wanu. Shinanana wanu. Shekaga mina ezinji ndaje yando kaname marimi yoko lo ikonu. Hey, hey! Esatu jiri fumuni wogo majuu hawotere. Wazana na wadaula, wazana na fumuni. Unenezi wakawipuwa nje zurumbani fumuni. Mwibano huo yenge na haki. Auka mengebano wafawa ikoneru sofa amana. Shabani singari fumure. Comme ce soir, vous voulez quoi? Shabana gaba jingwe salamu kanyo shihalaba horantzingizi. Ye kakajafa ngujo sisamizi. Awengea bo ni notabilite tani mrongozi iwa. Eze tuabia marendoazo. Ama alani ula honsi pia ikaw lazimike mwambe sa sufi. Anekeba hidingo si. Nekeba. Nakera hidingo si. Na wajemru ya jayale amini. Na wajemru. Wazali ya jayale amini. Aumru wa fanu ya jayale amini. Eka weti fanu. Allah yoifanu. Shainu razeru ya kantiru. Weifanu wa kumweru. Allah inaudimu. Mwishi oifanu. Nane eudia inu. Oimza za fanu. Amke. Na mziye zanu kwa zamza za fanu na nono. Wabai oimza za fanu. Ha? Na mwishi. Kwa mwando kumbari za masili. Awaza barenga weche sabu. Narikendo na tewa mbujuba keriru kendo. Norivuke ha. Bas. Ntu timizi ha. Narikendo mwa ulisijo unarifuki. Narikendo unarifuki. Emu yelewa. Au kamja yelewa. Ila jana mwa. Lazo. Tirifuki mwa. Tiba kwa mwa kukutu oda. Emu yelewa. Amunge owa komori. Waluna hamune mwa na inu nga sinayetapu. Radilo usikuwa lelo renge miadi. Haina ujo swali. Nyoti pia mjuso mhune yabo. Mwana abu islamu unjia yabo. Ya uka bi idhinillahi, haina ujo swali. Mizi mbuna nagamizele katili la azali haraka. Eh,
Ketsenye amiru anrongo wamba utambi ya wemine kanda. Eka amba juwe namna utukamba abunga mjoje namna njoka hanga. Eka amba onesa mdu nga mjo onesa. Eka amba rauti onesa mdu ntina uonesa. Chazinu nga manzu wa juwe ya ukana. Wanoze nungo nizamba uzinu. Badia kemru loko mori Fatihu wa eche. Daena uya mdenda waze nungo. Sheka Fatihu haulu kumana. Ngo ona. Majeshi na magardien na mazofera na wa izo zonti ayina zijo jiringa njo zijua ayina zijo jiringa njo zijua inunyoshi njo pangu njo basha wadi amba ukana nyoshi hala ba horanti njizi ekaka jafa yeto si samizi abunge yabo azali haduzuwa bwa kumuri wa pato bwa azali haduzuwa Mbujwa uluzu hako, nunga mwambiyo nilo, nunga mzijue. Hufa, yoti shirita wakamduge mwadi, amina ni mwambiyo honivano. Hufa, yoti shirita wakamduge mwadi. Efasireke mdu wakoza tido kana yone ijoka udeside wakamdungu fo. Sha hoke mdunge mwadi, hoke mdungu kozo, hoke mdunge turble. Iyo ntuni na jini, au ya jiana bejao. Nga manzo mru ya jiale amini. Mduna jayale amini. Yambi wallahi bilahi. Allahi tallahi. Ma foto fahri ya yone sayala ola tifanu. Mduna jayale amini anabi ukawi tifanu. Mduna jayale amini ukawi tifanu. Ya. Mduna jayale amini ya kawana ujambuna jayale amini. Kawana ujambuna jayale amini. Ese tuwa biyazila. Ulele yamba ukana harundu ula chao. Ezabili, nge mduna jiali amine kwa iti mzatafana. Salamu alaikum barzama sili ya wazabarenga wete sabu. Narikendo na tewa mbujuba keriru kendo norivuke haa. Mtuti mize vokalisheleza dunga hao. Ya mumiana wakamtaleo. Ahmadizo ni mwambia honi. Na mwabeze diwa banga rijo uonandu. Haina mdula rumwe bwana inu. Mdata ya jata diversiyo za nungo zwa kwa mbani wabala, wabawe jurnalisti ya huu utende mbwa na. Kenga wanumwe mbwa na, ta strategi wa ulone rihunde maana hemba, hanywa ya haa, wane mbapi za radio hizo, ufanye zinu, ulifanya uzinu tiriye mdu, wa uwane watata ya bangiko jodhuba nyumana ufijini, uduhamba, ya ukaza linge jau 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 jau, bangon. Shabu tite urihumbuli ya jai, bajai, waka waziri yabo, tusu kujom parisa, nga lijom hukumu, e kenga wanumwe wanru watulu muna nungo za, Ujoka hamba bantu ujini gabo mtu ya pomrushe hito karja ushu ambarongo. Uishia ukaka bo andu waluna dahabu wahibi wa mapake na hizo za heme kia heze banki za hatu. So ntipia kujaza paro zamba. Shaju zina suibwa iku waninga mzamba o. Juu lelongo doambe jae tao usanyudwa hiti mosi kwa lelo. Unaze utitende ya zali. Unaze utitende ya zali. Wako mbalisa wanapi ya watanga. Ezinu ya ambiyano ya uzisandu. Edarege hizo fahari ambao ba hizo. Eke uzisi wa ngojo renga ima kiritasi. Ngojo rengeze vokali, ngojo renge maavoka, au pia wasichwa kwa wahibi da pake la dhahabu, ikaja ya renge mna majana maila au majana matika. Iyo hata tino, no, pia wanu kwa jana ndia wezi pia. Shainu instansi wako sonti pia ngaritoma pesa vala. Ahuyu wakumori wana bezwe. Shainu tina, wangu tohumla ukarenge roba kume, wangu tohumla ukarenge chao. Ngezi inu wazame manu mtuo zambia hindo, amadima nunga mfanyo na hii, enti inu nunga mtuo husisiwa. Ok, mzatewe ya jia mnikene dhahabu ya, izoka mjaporo zamba. Au bangu wa mbani wana la mone. Na mjemu nambi. Ema na mtuza mbani. Ngabweshe ni tuko vumbua jeburi libahi. Chakwa tu vumbua. Ayo wa nguwa nguwa jiwa hibi wawo. Hara. Ema nyu juwa hara. Au bangu kwa pati mdomohan yu alulahet. Hara. Ebe lenge uhibi yuwa. Emdumisha aja hibi we hara yu. Onde wa yanto meki ulumba bayi ulumba bumbwa gari. Enda hati edahabu yu meki. Ede yikibwa pia. E ujo fani. Bese kutajo paro jolani. Ari hibi wa jao na si jao. Uto jodo zamba. Nge mdu ya hibi wa hara. Ya hibi wa kidani. Ya hibi wa taji. Ya hibi wa bangiri. Ya hibi wa zidalia. Ya hibi wa hareni. Ya hibi wa mbere. Kambati jurnalite wa paro zamba ukaba nu. Manu tilo kade mtate. Bari bani jokiri kwa tatu piangwa hibi wao. Kambati mdu ya nya paro bani kwa madisi. Ha. Afimu ya majima jurnalisti. Wago tohumla na jini bahari. Enamna nambi yao. Nare, sirse zila siri, sirse dabika mla sedefi. Watona wadu wako salam tuhum. Alafu abasari jikonsantre manu. Azali wadwa tadwa, azali nge tambe. Ani wako mwore. Kamjono mwone, hejabare namna hila. Timambelu kata mimi. Wadwa itikawura mpira minu ujo koza, tifanya mani tekoza. Wallahi nantimu. Pasuke nga, mtuanza rishindu. Balatire mumdu hobo ha, balatire mwale paja, walanga mina deshiriri. Na mnifunge bambia, mkojo shinda utube, amjo shinda. Na zilanda abo. Shabwe ya tubwa angu deke tende tilala.
Ereketi ndeti la la yodo amfera abo wabwa. Tipa roka tika neuf. Bah inga mwendo ba lani 20 inga mwendo nantie. Et ma défenseur wa edisyo la de défenseur de stopper wa tso tiye minu ja wan takle. Et che vien wika ma iro. Ah ti to banti ba la sa va. Ono da hon tso na mom do zimbi. Marehemu abaha maadi. Mbuna mrehemu bafaru me Samson. Usiku yonge tika na mjomena na mpuwe ni numwede zano. Tinda tifanya operasyon e chashi nuba numwano. Kuna utuwa bale gari, tamba mjojo uji bale gari, tifanya uji gati bale gari, muna nsamihi, humono mzima ata, tsendo wa suilo dahon, tikanti ya, basi, e manama la fevu hajani, regene del hule madalao, mnyezi muna mlibe ndo ya mbarikisha, abdu la fevu hoi bembeni. Eza luga abo hiti, vomasihu, enge muno mro upula mesejo katijiviu. E yuzo sabari iso. Ya weka azalinga mumona o, ya wenge na tambu woko, gutabi yo azalingu sufre. Basi nge milio yri mdeturize vanu, Jele pasima, hey, wapano na ramu pia wajibu wale pasima. Ajabo ya zina, wapano wa zina, wapo ya ulo, wapano kwa lingu nando na ila tikanza wa rambu kana, gabu wanduwa, rile mwanani, bufao tulio fanya tobi ya mada zila, ba urisa mbro mada, wamba usomo, njasa mba hitu. Wanga mambo na bwane dea, somi na kenti na mabu kundoni da azalie usiku, ya toba kia wana fundoa baga mjukanza njengu menti, na ustarabu hangu, kasi na planta inu, kasi na namna jukanza rumenti, kasi na namna jau. Kana urumanti ya avo na azalie jafa. Na azali ho ufanga anzu ya furizwa hamu ya kekasi wa teshe tuwa shizimbe shipasuhe. Au ya tambazi wale da haha ya puloze wanan puda wale wala tiwa wendo wani kuwana kuhuale wataniwa. Shaifo ya ralwa hitwa. Au ni wambeni wa mnye zimbu ya janie ya feya ole au ya nje mro. Au ya ezenu wani kwa usoma. Ekenga rilema wema jini ezenu wa. Bismillah, Allahumma laka alhamdu kulu. We mnyezi mwe, baluka vate katinda we. Wewe ne puissance, wewe ne ureje yo. Si wale mevu, anta luka. Oui, wele mwenzamfu, wanahinu duafa, usiru wale mevu. Arina, rajai wakudirataka, urone se mujuza waha. Allahumma inana duafa, si wale mevu, anta luka wiyo. Allahumma hadha almujirimu, hadha alqatilu. Ele widzilinu, ele katili la sumani azali. استعمل قوته رمي زنفوزاه ضد ضعفنا وريدوا لميف فاستعمل قوتك رمي زنفوزاه ضد قوتي رمي زنفويا بغنيزو بمي زمكو يزني زرانزا وريفاني فان رينك ميا ديو نيو توكفوم لو فان غارو مبودو اكانا ما زوما بيمدو هيبيوا غيبانو كم نو بارجو فومبو ومكي ايباني وا دوزا لايلا نانا زرا نانا نانا وان وان غيتا حبيا وان راتا ما تشوبارو يفومبو بيتي جورناليست Banyide mwa bidim denose. Ome kiwa hibi hindi. Banyide mwa tuparo mbo kome kiwa hibi mbaino. Bado si kuwa la parisiwa. Nabo mjwa kawa hibi. Zabari mwa tuparo vumbu. Abo nyo nafiki. Abo nyo nafiki. Wallah. Paske zome ki. Mzadza wa yamba hindu yiko. Mwana mshuwa wa yamba hindu yiko. Mbaba wa yamba hindu. Mwana mshuwa wa yamba hindu yiko. Wala ya yamba hindu. Yabo. Ha wanuru wa konfiezi. Ruzatu wa mwa tungori hibi. Wanu mimi besera njeda naona shajuki kike wanu watu wanhibi. O wanu wasubiti warenga pake la tamu wapu kwa tajoni kachawo. Zabari mwa tuparo zamba nyimbabu za majurnalisti nyimbabu za wame. Ala fule ndogo ndambe mjikaza hari ndoba hibi mjikaza hari ndoba izo ngeza kihawara anda ngeza kipenda ndo ndo wana ndogo ati tati tisha izo ulosir hamba izo ulosir ezabili wa inja atifasi kumbina ba infatabayanu antusibu qawman bijahala fatusbihu ala ma fa'antum nadimin e kambo bina ndogo mruzi tunda na mche banga mjom nikani ezebarua omekiwa bango ajuli nga mjom nikani eze vokali nga mjom nikani eze pia izo nga mjom tozamba a eza atayinu fahari tsaya nikani tsayinu banu ebarua tsayinu banu Iyo kama mjoka suiri, shamtele mwa bayi zomchomzi juwa, zomzi juwa, kama mchomza mzambe, babo nyi wanafiki. Allah nyi wanafiki. Eka kwa dobe kata, dobe ahibi mbayi mkata mjini kata, dobe ngutumla ukawe la duwani kwa teturne watrawu, dobe shai zoma zijuwa ukana, inu idara tena. Ifanza wani mdo uchofu mbola duwani. Ama toye ria liya hima jefio mdo papa mpapi ino mdasi. Ngapo mdo ya, wallah hata wallah ngapo mdo ya mbagu ni kwa gari la nyumeni, inu ya desi. Ama ngea wizona kanzani mwa biyani kamtimizi. Mwambia ni ya ukana juzi, ti mwenesa ni produita zinu, na feta atasyon. Eze kremu neze nongo, ti eroe video inu, lelo ambabu faha, oneso wana nyuhu wa komori. E video inu, ba hakika unu ziro wajiri. Eze produzi lo, lo alupari. Eze produzi neze kremu. Ziyo nda hupi iniba langaboza pazo, ba langaboza vira, langabozi tuntundwa. Kamtu angale date expiration. Ari gabo kremu tiyo, yora mbrunko nunga wajawu jawu, undomu iso, zilo chato rouge. Na mwono wazade wa Afrika walo shatoru jo wenjize suru wa nguwa huzao. Otofikiru wa namru ya nranja mro na mwone weibu wa komori. Mzade wei. Na mwone zinu ezabakizo za hanyu. Enga mshanjeo aunga mdunga wazitwabia zinu. Mduenda nizo. Nide mjuwao. Kanji budi.
dit d'arrêter d'utiliser les produits cosmétiques là, vous n'entendez pas. Regardez, je touche même sa peau comme ça, pour que vous sachiez que c'est pas charbon que j'ai mis, c'est sa peau, c'est mamie sur les fesses, mamie sur le corps. Arrêtez d'utiliser les produits cosmétiques, c'est pas bon pour vous. Partagez la vidéo là, abonnez-vous sur ma page, vous allez voir les résultats. Dans une... Quand je vous dis d'arrêter du minute ta prodi basi pour ahonu minute ti ajao. Regardez, je touche même sa peau comme ça pour que vous sachiez que c'est pas charbon que j'ai mis, c'est sa peau, c'est mamie sur les fesses, mamie sur le corps. Arrêtez d'utiliser les produits cosmétiques, c'est pas bon pour vous. Partagez la vidéo là, abonnez-vous sur ma page, vous allez voir les résultats. Dans une quand je vous dis d'arrêter du bazani le honu zilo pour. Seleti uzisamu. Ah, inuwe nje, matileti bata ama msele wangu hizi di ha. Ah, ilakeja fanya logo. Seleti uzisamu. Ah, yo, chao, chao. Na balashe tuanari, jambi ya haina ya unamnakene munu wanawa na ashana nilo wako miyabu nti. Ah, inuwe seze nile zangu. Nesho nga na ulaba. Ah, inuwe se kuli. Kule mwole, wiki mblatunda na nila mada. Wazadi pi ya shaka shede. Shomu sizoni hindi. Omu sizoni, tiparisa doktori tuwa wani anje mabaye. Yo nganzo mba inu ulao, nganzo masaji, ema numruka za kofi ya mruka kaza, nganza u produi, vitamine nge ziwao, mru penya wangali. Ani kamba biza instruksyon ziji sa ukani yel, ba, ide, ba, lazi la maliza kukani la basi. Ama rengi mba mafura nazi mdopa haki, nga bolu kumuri ya mbaliye, mba nazi mjo mpahe, mvuri ya tarti, mdeteze sashuari, mdeteze ndini zinu, bonga mjo ujitwa. Kwa mjo ujitwa na mnishiri yeba mimiti mrumshe, changa manzo, ekinga manzo mbiazi zonro umaha, padekinga manzo mke amadami. Badeka kama zomke ya madami. Na mziye haina mjou yuona, haina foto mjou yuona nani ile, haina produi. Mjou wambilo kaja uja mturenga mtu jideni ya tari nunga mchuka uka wankudu. Wanika mbiya zao ndote, kama zomke wankudu. Paye mtirema foto waruma Facebook kubasi mdo dubi sawa wanru wamba, oh ravisante, jau, jau. Uinga bojo iba to tongtoba majaba. Aba na mwambeza kweli. Mrutanganya pia ya mbeti chao. Wa ikonu wafanya na iramba wa mitamuru wafanya na iramba. Sha mrunu hamba izo ya lo suiri. Izo ulera itibati urenti izo ndia to suiri ndia tizambe. E kwa ndo mangwa wanu bwana ya boka sinadira romko wazima. Ritika ina katir joji concentre ya uvize ya ukana. Une situation ah minti na biya wanu wa separe ni minti na ukoze guerre civile ah mimi chau chau wa na ina balaru wafikia na ndongo ah ya mungu matobet okale no mwambe kana arumwa ndugwa wana wanu wa pulezi twa ndo ulo zonti pia mwambe kana ngotoko pa miwani kutana kabo ndugwa kumuri wa rende cinema na abo bakau jamadi mdu yambe uka kashiko finalize mimi sito dama na ze cellulisa tu sanga sipre. Ana mjwe mje ningosi. O waja iho wabira waka uja wamba ukana. O wawa negosi yezi ashimeti na opi. Eza yiyo nga njomdi ya kedabe aranzi. Gaya ya mbe uka chao. Nga njomdi ya kedabe angea keka eleo. Ya ashimeti ya basangeda. Avunzieshi unonge ya wakabati mdu mfumbu. Wakabati ulo na janaya. Tide parti ya hae. Tide wana ziona hae. Kwa mwa masambi. Da hile leju wana ila. Hila wana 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 wana. Kabati ondo shibwa negosiye ke namna hiyo. Eka mruwa uyo wajando ngomru kachaele wa mruzi. Sa ule tiyo toto uwanti heze ipajitio yo kana jaguchao. Na mi gamjwezi yona bao. Amjwezi yona towa mimi. Gamjwezi yona hadisila mina watu. Kasi tuwa mape sabati hadisila mina wangu wanami. Habwe kati ya wani gamdrongo uyo. Kabati anumu wangu ndole ya mina wao pia aluwa nombane. Kasi tuwa mbakana uyo kutamba majaman. Kabati. Sike kena mbari tuwe mape sabati minu uto uyo. Ekena mbari daplase uyo miwenda. Ekera mbaga risimbu uheri pihe si upiha. Andosha tuwa upiha. Ekera mbaga juse zinu si ujusa. Ekera mbaga rideplase si uheda. Aina mala rambaga rendao. Ekade mbana inu. Ekade mbana inu. Womdu utoka utatea mbe majana masakalaba. Ekade mbana inu. Wanizo nambao iso uwenji watu wanzawa zambe. Shangwa po walo hara.
Amga yon tulinda jini, tulinda rauhani, tulinda shetwani. Kabati mdurua rumweba na inu haukweli. Utuamba izo nungo mwentabu uchabu ya mbao ya buongo tuamba majana, masakana na majana. Utuamba gama buha utungu. Ema nituamba utungu yitri. Washenzi walo yuwa utungu zina na ujijuse kwa nga mtuko yuwa nwa emergency. Na mwana mtitingu romani wade ya balua yende la pitali. Ike inu la pitali nga wanduwa. Walo na ubinadamu, walo arumanti watuko wana tobi ya madazi inu wadaze. Wadomba kana inuti irumani ziumbi. Ziumbi awa na haramu washenzi watu na ubinadamu. Dobi utuko subita mekana inuti irumani wanadamu. Ezi nito biyada zivizini. Toa biyada zivizini waruma uleme nguda ubi. Ezi amarilo niso zino anruamba. Revise emergency. Mbira jado toa biyamada zini. Ezi nito zivizini. Buu waenga mwanao. Episiniyo. Ndo shambro nirilie hundo elmaru. Kunga mwanao zinka abalunga opisini. Ah, ilo kakuli. Saizo. Nashina mbae mkirele. Aizo de biulo na kidu chukama ngoma da zilokabo ngomrumano wanadamu. Wanadamu da ngomrumaoni. Izomba na maburunku. Onomrumaoni no roa saidi ao. Allah. Izomba na maburunku. Chakabati mla chusedi ambroma da ile la pitali lo capital. Capital. Yo de capital ngamjua mi jimiroji. Nezita buzi zwonga. Ngamjua mi jimiroji bia kaula do capital. Wala wadu hunda ambro wale mi akoti na wapulas gele gele no abangari ngaru aminyoti. E wanda mada ngaru chukwa mbergo da sibi. Wan Romada ona kam jamda jwa na jadon ko hatarti bulay tarti bulay mem do ko jamna jadon ko namdabi kam tsura bi hidar aruma mba hamada zit watu woni namna ko mod wala mbele namna ko mod wanga miyaban chakwe dikbala wala wandu ko edu ko nan won ko biliya amnge ya kam himu ban e itima ge jo soma bi idnillah ya dressing da yinu 48 rue Racine 48 rue Racine 93615 Pantin. Au jaleza honda fanu za wa honda. Na mwambi amina, ba izo nizo watungu. Azali ngurumandu. Ese njema, azali ya zirenda mzaza gazo, ya zirenda mzaza bapale, ya zirenda mzaza, elari fu mzaza, mnyezi muna tezi wa honda bo, mwamba ngurumandu. Ema lao ya hanyu, ya kehamade enti ya kumore na mna irumaoni azali. Maanda we mbaba mwema we mrumu amini fu mruwa amani. E amani ya hanyu, kehamade enti ya kumoro malahoni hanyu. Nezi famiza hanyu. Mwamba kana ngurumandu. Na mdobe amina nyondo wazani. Na msikali hapa mdobe amina. Na mdobe shele banyo tipi. Nga mjoo yudu nga habari za komori. Gena mwambi amina ikekweli. Akeka mdobe amina abu nyuwa nafiki. Abu mnafiki ngujonji ya mroni. Ngujonji ya mroni haruma. E omuoni. Azali ngurumandu. Muna zema la weyanyu yake matajiri. Jo wa komori namna walo matajiri wakati wazali. Azali ngurumandu weyo hanti amani. Muna zema la weyanyu yake jo hazali. Jezi azali ne enti hatu namna amani ilio. Azali ngona utajiri, mbuna ze eze nuru no mwenje uke hamade enti ya hanyu, umala honi hanyu, hamade enti ya kumore na mna wanruwa wa enshi yo. He na mna azali ya tunge zaure enshi, mbuna zwa wanruwa umaha hanyu nwa bebe hanyu, wa mieshi zeni ya na mna enshi yonro. Na mwambi amina bo wana haramu yika nkenyu wanruwa kweli. Gena mwambi amina bo wana haramu. Mtibuli wanruwa hida ula hakibasi, wa mbeja wa. Mana mluma laba hindi. Mana mluma mama wana fiki hindi, nafika mati. Deni la lapitali. Ema atine le kwa uchuo zijoka uwe ya bala. Ema naola umzazahe haumbabahe. Eka hendo esho. Esho yungo nyuka ila shitenda. Ema jita la ya jaya. Abwe nyuma ija ya ata ya jaya bala. Esha kunyuma nishihe. Ekwa chuka ulaje bala. E ula wayatina ubi ula watoto wa manaya wana nunguwa madazila nunguwa kapitali. Na ke yu mjiwa hule. Sha kapitali. Wana haramu. Mdua meka msaidi yao yezi. Mkungu ujo mtulumuni. Wabuwa ikazali ya jenda panu waeche.
ngam jodu ngana nay wa sadaqa yamba kweli emdu yamba kana wadhahi kairi mpunda ran wanadamu wanu ambao azalishinu hindu e abadami kairi mpunda ran wanadamu ambao azalishinu hindu na wone bwanela pitalil kabati mna haramu yabo jo subiti yamba kana enge banu mimi de na kola pitali hu let's jokat ijokiri ndrele enge mtatsanga kuge mtu ngwa tsimbali yamanzo ndo mshana ni havunzi hemindu eti jo mbali yaje uwo mna haramu mshenzi emdu joona ukana banu zinu ndongo nguono ukana hakika banu azali inuyezi emdu yaona zinu yatsurambo kaba nenti inu giyo delese itovuriziwa uwo mna haramu mnafiki tena uwo mna haramu mnafiki emdu yaona zinu ujo subitia mekana banu wandu wanu wanu wandu wakweli wanu wandu wakungu wana adinichao abuwa hena kata mtuwele ha ebanu mguwa jingana mshana niji ema nudi enge wa reli haba nuwafundi ya mpidi miliba ha ebanu kabati tiyo ya utuwe matianu wanu ebanu kwa chukumla dandaba piyo imzazahe mnaitanda we ebanu yendo bale mwana ya mbahare adangu haba ndayene mwana we ema nudi ya chukawuru hayo pia yachi zindwe mwono na kini chukamara kwa mada zinu buwa inga mwanao zinu umna yu ndo shambro nirilie hundo elmaru kunga mwanao zinka abarungwa upisini Emdu jona kabanu inu sante unu unone inu la pitali ilu harumwensi ya hekapitali harumamnati mtiti. Allah imurato jambo kana kairi mshenzi. Jilambu tu la msakalavu la mtangui. Rane mkumeru choka mbo kana kakika baneze nukongeze donro. Ilu jishenzi la jilambu tu la mtangui la msakalavu. La bete, niso ujwa li nadabi. Emdu josubiti ya jambe enti nunga iruma onro. Emdu ina endele. Apre sa. Timwambia ni mifumo rakanu. Abdua hibida hina katimdo wanuwa kumuri wanuwe komportumale mbuto. Ewa utoka kairi zila imputu. Mpunda na mwambia nuke mpunda hinde idala. Izimbi izemba hinu ketu ule mani. Ewa ule utuwa ule mani. Uwondo ngorizo ngapfanyo gravidefe. Mbaba mpunda. Ewa ule utuwa ngapfanyo gravidefe. Ewa ule zabaridi. Wanade mwa hina kati wanarungu watu gori lapizi. Warende? Watu gori lapizi. Ovla pisa wazabar. Aino mdeare ndane yoso mba mpunda maji. Wanuwe kuyele wa mpunda. Wanuwe himaru. Wanuwe wetu yekom enan. Espes de enan. Afunga mwono waya. So afayena mbrawa tukori vumbu wanayi. Endesha tunga za utoula. Ejoka hindi ya katindizo. Yede mwana utoula mpa hindu. Gajwa ni unishile ba mimbabaha. Ugo chuka unambia hindu. Mitisatile miwa mwono waya. Amina matuanti. Aba juwa unishile ba mimbabaha. Uparo jaba nuja utuwa gari ni wabaju hawa ndi wadura uwa jambwa uzikubali. Ashe njaparo kiri. Uparo jaba nuja uwa nuku huna na magonzi wa nisho ya uwa nuyale masafati. Njaparo zifani. Uparo jaba nuja udhubu miya wa nuwa nisho la zinu za wandu. Njaparo zifani. Uparo jaba nuja nisho ya la fitina nuja na mbeo la ukaza ndabu la ufanya jaba njaparo zifani. Eze nukwe izo pia. Uparo jaba mdundo ya idomdemi ya kwa tina jaba njaparo zifani. Mitoba kia wana mbwa ni kenti, mdweda ringi bando ajani kati ilisha misido juwane dano faria, no pashama gari, no tamafitina, no dano uandubure. Ambaba suwana haramu wamba uwe mpunda waku yelewa, wede wa yelewa. Wana haramu wao, wawotole kwa watu wa magarini, na mjeba gari do hunu wapashi ya mama gonsi. Wajana mjeba gari do hunu wapashi ya, na mde mekoti wareme, na msifuoi wakubali. Watini ya na mafitina, wado saidi ya uwaro, wado zini ya uwaro, ndo zonzonti pia. Abukeja watosha. Na wamba ona akili. Shabanu wata watuka unja mroni. Na wamba ona akili. Hasibabu leze tobi amino hulaba na ujufumu hao. Mnezi mga tuhamba wiyokana ku anfusa kumu ahalikum nara. Wakudhu hannasu walhijara. Kachamba alhimaru. Ula tuka unja mroni. Hambadu wana demuwa. Wawamba watuka unja mroni. Wabe yono kwa watu ya leo. Watungo ulana. Watungo fitinan. Alaiha malaika tunuhiladu nchila. Abu nge juha ule mbamani. Beze mpundre maburunku nao. Shawe mpunda njaparu shawuka ufanya baya. Kujaparu jawa watu wakarini wanuwa mbawa hende. Ata bengi usidu haranzu kuchukiru wa henda. Wawusagiru kana enga unikuhonda. Wede mdu wenza akili.
Nana ukawa wabanga jonja mdo ni nondizo. Yede mani amba ukana ngojo mnyezi mgezo hamba. Wana wakuna kwa mja mdo ni. Wongwa juka utawa wake mpunda wake ibwe. Emadaba yaweze tabunele ulaba na wae yebesho wa mtume. Alemi atiku mrosilo minku miyatuluna alaikum ayati lai. Ayati wa izakimu. Mierewa wa aya mja msome wa mabwana mkeja wa mkeja na unyawo. Kwa tuisha izo wabi nongwa ulanao, nongwa fitinia nao, nongwa kaza nondra abu, nongwa dhulumia nao, nongwa. Papa hizo magari nukwa api, hao mejidwe da ulora kini yona ura wabasi. Wada mga wadwa sifu mtu mehandrabo. Abunge hindi. Umwisi zodi, ambungu watukaru iduwa nje mroni. Kuu amfusakum wa ahlikum nara, wakudu hannasu wal hijara. Eze nkuniza umru wa jahanna maduana adamu, nema we. Eze nkuna jahali yerike mengoni muandu wa mpeboni, wada subutira ba usoe mafujari yano. Vale, mzade ola, emana ya tuwa nesa hautungu. Gudia sio ndaulo hafu, shatwa nisa kana tila pita liti jao. Ema jianu pia, kama timu wajua wa yafu, trenyu maijaya. Anuguwa rele hao, ngenge vujao, ema na woi, ne malundi, ne show, ne zenkudi. Bala iko bidi wala wata, imina videta mpira wapashie bala. Au waje muna meliba la ungala wa wapashie, ule pita li, watu wawede zame. Rikama gara ndula pita li, jiundunga soraya, ngasibo bandari, ni moro ni. Arila la pita li, kamusuona. Amga bo directeur nga ministre de la santé nga bo ma médecin nga bo ma infirmière nga bo emalaba ya opia ya jaza kula kabati mbe na signa du gomelez ha ha inu danger enge mwana ole show shi la shiye ya shimbaza mfia bala ena jisilo onyuma nyo mshana ni hula shimjia bala mwana ole hafu ya bo ya muwando ya muwando wazungwa parce que vous ignorez aujourd'hui vous tuerez demain ils ont mis négligé ou ils ont utilisé ou mwana ole hafu amzata hambele ngonzo ya mtambu ya uyende ya ya mfaze tahare li haba na adam kwa daene mwana pasu hache hitwa. Intavu ila bada. Ewa yunga chuko kanti je wale bada rumonu kwa mada zila. No. Amange. Anruwa jodo one ya. Na mdengezu wa rahamba ukaranti de masi wale longa rombo duwa mnyezi mge yanga miza suma na zali. Allahumma amina. Ya janiye wa sule ya mumba haraka. No anruwa antu wafanye makri nwa ranga miza raero anane. Ni fami. Warangamiza au warangamiza au. Narwamedu wa yugaruri. Nyesi mgujore ni keza khair. Allahumma amina. Yari. Jali yari furahi jari zine. Nyesi mguya jali. E furaha fanu yari nikayo. Itimu haheri haraka. Ya wonga wesha tungeza na mwambiani na mwambeze nua. Eza dunga nga mjodo zijuwa pre. Tamanga mina wanruwa tanu wa salimani ya itandraya. Amina wanru watanu ya wasalimani ya itandraya. Haina zijiri yungu anambi yao. Wallahi kebwa joja mdubanu ya beli ntidele foto. La fanu. Wallahi waifanu wakumuri. Inura hawe jaterurize weirati waitiereo. Waifanu wallahi la ambimu waifanu. Ema foto ya aimani ya utiereo wayo nuwanama mimbabao. Amina wanru enji wavufuni wanzani wangu raka urompira na izopie. Ema foto ya fanu ya ndo bia aimani ya uti ya Paris. E ya gazo nga mina yo. E ya wala piye mafote yo nga mina yo. Telefona ngu yinu yinja. Kamu nao. Nga bo yu kemru hanere yamba yuru mhimu ni kowi filme sheleke ya ireti reti yomba ketubuwa. Nga bo yinu. E kenga redu hanu nga bo yinu nifanyo direkte. Nga bo yisa pile. Abo nga mrengo yuzo dosye. Ezo mekie za wanu wa uwana yuzo nsipi. Chawana hena rugo ngizo nwakati uhasu. Ya numa foto ya fanu. Wadwa yuwe fanu. Wadwa yuwe fanu. Wadwa yuwe fanu. Inura hawe ja weja terrorizo kana watika mdujo wanezo rogo zinu. Wadda ila antimu. Ya munga wizu wa muka na raha. Uti wanese rongo. Moti. Eza milita inu. Gabo wanruwa ona lukumani. Tidi wazamu na video tuwe na kanza mwone. Ishelebo june hidi.
ukai onda panazali hatu kamwe mashado wa mruma ni malaba na muone ulo mwema izo ya bao na muone ulo mwema bo malaba mati na mwishie we ndo utoma na mde korongo araza la juka mwema shado do wandu ya ruda enao emana ya ruda enao wandu wa itira ukai mrumi tibila azali wa wanazali katujibu wa nizo wandu wa nwarendao azali katujibu wa nizo wandu wa nwarendao katujibu wa hindibu obo machui ujibu wandu na hili ya waranti yao wende president ulo tijuna da hobi wende grupu ya pomojoko uti hamezabar wanga mtuko ukaza faktu ilina nukanda nuka mtuanza umojoka asone saya anupia waon amange watukufu na mtulilie bangarjuu wanandu Allahumma amin ri linde ri wameze duwa na ri wameze duwa basi arjumu dana na uzadi. Arjumu dana na uzadi. Shamsudini Adamu endawa nezo lopitali. Ngawo ya mungu fanyo beti zinabanu. Ngawo wanru mabani hawa ulua wahafa. Ngawo wanru wafungwa. Ngawo wanru watolomu hazini. Ngawo wanru watungu wama inruwa hala. Wababa wala wala kwa tulunga azali kwangu wa manza. Wallaha wanru azali kwa jua yaka wanu. Inde zenzai. Shangu wa joka azalie mtabasamu, azalie daba, azalie vadimu, azalie wizi, na yonu wana ni mdumshi. Allah. Alafunga mjoma nmoja mafanya betizi. Na komenteri za kilaba, shaka mtima suriyo mahisi. Anungabu wandu wa jomba wala wawa uwe azali, ngabu watula wawa muu. Ama dagazi ukata kana nungo. Welewe. Fahadi halawa indi yao ni mpira. Waupia, waulua wafunga njima nunga mtezao. Shana mdide, wabuwa hika mtojo jitwa. E betizi ilo ulaba, wakaunu ulaba. Ngamjuha ba usoni mwa Mwenyezi Mungu. Waqalu law kunna nasma'u ingeri kawisha izora kambilo. Au naqilu ingeri kanaqil. Ma kunna fi ashabi sa'ir. Banunga siya rumadamu za tilo. Na yudele dhambi kuu. Humduenda ya ba legari. Ya tamba zi alkamba ila. Yo mafiti rano mdu towaru ya manadamu. Izo nga mzirongo mafiti kano. Nga mzirongo mafiti. Ngo tuka mba fanu hamwa hiriten. Wa imda zafanu Allah. Wa imda zafanu. Salamu alaikum barzamasili. Ya wazabarenga wajisabu. Nari kendo na tebo mbujuba keriru kendo norivuke ha. Keriru ambendo. Gwelewe. Gwelewe kairiru ambendo norivuke. Gweshio zili. Ula mdia uliriwe mwana yenda edo tuwa rumama gari. Namba, mruamba ukana akama mtume haka ujisa. Mruamba kata komedo. Mruamba udu wa mhosa. Mruamba udu wa kautimbega maumti. Shawadi wazo kamye zingu. Linti daba, linti jilevi. Mwisi zoni haba, ngeba anu anruwa onema iti wajo, nguwa mwole pitali pia, hero hozi menye, hanga watuwa uwezi wakaba watumwele mwe polisi, haba nula damiende shindoni ya kemruwa ulumfi mdu itaruma, kemfisa iti nzwa itondolo, ayosi wa mdu itaruma sasha, wezo nizwa fanya, izwa nizwa fanya imani, basi ita ila bala. Na mkwa anruwa jani uwe warengezi telefoni, ze mesajisi jwa ishilo atena. Anruwa elewa, amangeyo manzo elitibaki, obafano. Kenga rantawa zali alawe. Gantawo. Rantilo sikuwa lelote ngemi ya divano. Bantuanza ni mwabie ni. Shanga mdrokana izwe lifanya ugezi mduzu wao. Kapati mdubanu. Ya joja kazo ndrabuha ruma odi. Nga mwana wakombani. Watu wamba jae. Hamba harenge mba hindu. Wakombani wajuhua pia jae haono haya. Wakombani na opi. Omadoni. Ekatina piziwa. Wakatina disaze video. Aweza barande anamjibu, weza barande anamjibu, weza barande. Bofa, tuzdaza, bofa, utimjibu, bofa, wanupia kwa tuwa nipara, bofa, bofa, kwa nisikini yao. Juzinga kufundia nipara mwisanda. Abashaba nuwewe, uwe kutina shawiri. Esirikali kamili ilibi mrumshe ya jaya mbe ukana. Ari uwa, nge mruwa la wadu, ari hawazi uolo, ari wande ufanya jao jao, anupia wajue mru. Wajue mdu watanu wajua we mdu wajama bada we. Wala waka ufinu wa utuwa rumweze rezo. Utene hata wala zapi. Na mwede mwese mdu mshe enga weje. E mdu anidazi. E mdu mshe ya fanya zila. Na mwede. Na wakaribu nani aduwa mwese. E mdu anidazi. Njasoma badiri. Njasoma hitima. Njapaswa ijavu. Tamba alhamdulillah. Hasibi ya Allah. Wani maluakidi. Engenga mina mdu mshe. Yani jivi. Yaba inge tijinga. Inge tijinda hubi. Kenga mine zema iye tijua ringa anviyo hau TGV hau meline nena mtahe. E kenga mina mdu mshe atamare mwa deha heze. Hamba wanzo mdungu mwono heni wakati anza hau kinyume isa ilawa.
Allah, on peut tout ce que Gabo, on m'a donné la piste, wata. Anna, mon fan, anna, ciao, anna, le mel, pète, awe, mlevi, awe, witi. Ah, et ta mami, witi. On m'a donné une douce qui tire. Douce qui tire. Chom si zoni, ti parani mou, wa mahame. Bofa. Anti commenter à vos immé commentaires, vous bâtis commenter à la femme roue à comme les gens. Bah oui, on garde au paris, on s'y trouve, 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 Amina wa nruashi, inga mina wa tata hangu, amina wa nashu hangu, amina wa nzani wangu. Kwa na ujibu kwa jambo, faa, ilo pete, ilo witi, ilo jilefi, ilo jambo, ana maande. Mbwa mjokana yoti, tobi ya hangu, iso mambara, echo mafu. Ano, ano, gwa, ipana problemu ya, ugoro kwa utungu. Yonu kama zanjani doti havanu, kana jau, yonatali ambe, mana mshe ula, ambo kana, wane problemu kama nika mfanyo manifu, nido hezano te. Il est un été dans mon essai dans le secouille. Au bois, il est. Et Kéwa Jamsungo à la République à moi manif. Oui, bonjour. Vous allez commencer à quelle heure votre manifestation? Et vous allez finir à quelle heure? Bah, il m'a dit que je suis un peu plus tard. Je suis un docteur Benalider. On va finir quand vous allez lâcher l'imbécile que vous le protégez. Quoi? Ah oui, vous avez entendu. Direct, et mitoué d'ati vous risam kalima. Vous pensez que ça nous fait plaisir? Nous n'aimerons même pas qu'on soit là maintenant. Mais si on est là, c'est à cause de vous. Vous soutenez, vous protégez. Vous êtes complices. Allez dire votre préfet, il va dire son ministre de l'Intérieur, il va dire son premier ministre, il va dire à Emmanuel Macron. On va finir quand vous allez lâcher ces voyous, ces délinquants, ces voleurs. D'accord? Parce que nous avons fait un peu de temps, nous avons fait un peu de temps, nous avons fait un peu Atawaona kada mina wewe watu daza wakati doctor ibena lidi na wao. Oh oui, vous avez raison mais après. Obwa tika mabala ti kana pumbala ti toro nezero na boa zungu waya. Mtu amene kwa parolongo zwa ni mrobodo wa madezo na mabako siku. Petit pays comme les Comores qui n'a même pas de loi boire et d'exister à chaque fois dans vos télé, on va accompagner les Comores pour le développement et l'investissement. Quel développement? Quel investissement? Allez là-bas. Nous n'avons même pas de loi. Nous ne sommes même pas 1 million. La moitié est ici. Vous prenez comme des idiots? Non. Les gens qui sont là, il y a des ingénieurs, des médecins, des professeurs, des tout. Il ne faut pas nous prendre comme des voyous, des délinquants. Vous dites, vous allez finir votre manifestation comme nous sommes contents. Nous ne me remets pas qu'on soit là maintenant. Mais c'est à cause de vous qui protégez ces imbéciles, ces idiots, qui les accueillent avec des mains pollues du sang de nos frères. Qui sont incapables de fournir même de l'eau potable à leur peuple. Allez là-bas. C'est ce que nous allons finir à quelle heure? Bah si wabwa wa kama wanya liyeze sir. Ya sali mali amire kama wana rumwa bakana. Si uramzu ngu bata mwato. Za timzi madabi mi. Allah. Timzi madabi. Si mwabia nijuzi na rewe na ya hila manta. Ninda naka. Ui liba u trezeri ya uya uso le gari. Na baga mazo shefu, eba ni mana wajama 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 shefu wanwode za piya wakwa wajaza wata wakawuna gali na mna lakwa rongo za shefu. Kama si on paye des amandes, cela ne veut pas dire que nous sommes des clochards, non. Tu as garé ou tu as roulé vite ou tu as tardé ou tu as fait quelque chose. Mais nous ne sommes pas des voyous. Non, nous ne sommes pas des voyous. Pourquoi vous nous laissez comme des réfugiés, comme des... Même comme ça.
faut nous respecter. On est venu vous donner de l'argent. En gare normale, vous allez faire des PV. Et vous ne voulez même pas accepter les contrefaçons ou si on conteste. Timitabo. On ne voit pas la pierre. C'est vrai, mais vous avez raison. Mais ciao, ciao. Allah, bila. Si ma allergie comme Afrique, avant que mon bien imane, m'tende ti javan ni jatsa mba, et zemba za za li wa o, abel za komen wa ya buwa tungo ni la pisa, njel mwa bien nukana njwari wa bedo, azali, ka jabo nan ro, ema jweri wa hamba renga 2 semaines, 3 semaines, kaba ti jweri wu lona vu rompira, ya jupa sule che tion amna ila, ya oneheba hanu, aruma trene ma, ngujo ni kwa 6 mwa, na 7 mwa, azali ka jati mize mwa, shanko anzo ya jiazine, anzo ya fanyeja, anzo ya kaze kofia, anzo ya ndehula, anzo ya fikiri, yaone ba photo hula yaone bo rezina yaone ja eshe twa shilanga shijo pasu wa azisabu o wenyi yeri wa dada isa ba no ze famiyo ko riba no cha wari ba no cha uta wa kwa tulala azalingu koso ngwanzu wa bai batila we photo wati so mahitima ri wa te verite ji ba no wa hula wa na mami amina haraka yo ndiyo richo fanya ba abunge timea no su kwa lelo ya uka ngana nzuri ke kwatima na mdrete zanono na fanu ri njia rumeze dua Baza lingu jufahara kabi idhini lahi l-karim Allahumma amin Ilo wako mwri wa sulajehe Ba wako mwri si huanzana Si dini ntima Si zemwezatu si huanzana Sha Ebanu mwone za jiro l-opital Ngebanu ganyina tuwa maya ya wanro madawal E madawaza li Ranzini ni Mna delega ou mna sekreteri Ya nungo ule seve delegasyon Abunga ministri de l'interior, nga ministri de zafere etranje Nga ministri de zafere, izo zon tipi Shazino emana we ya beza fanya zinu Buwa komori na mbeze mwone Zinu da we ya isaya juwa Eza joka ujiri nga wanzu ya beza Doma kana imana he wa isangu jere Talinu, ninu jindu aji We mna sekreteri We mna sekreteri buwa komori Abunga ila arifu Risala ya mwiso karadhi Uzieze barua Eka usumani sonko Katuni kamba hindu, wenda walitamba zizele jishenzi lila. Eka kutuwa na mwali mwenda butule masahiri azali ya fanya, butojo wenda wenda mpasha ituwa masahiri. Lalabanu uruwe, utije uta Facebook kuna mabarua tena, bawa waono yemeni tambazi wa kwatina wafanya, waono sudani angami ya kwatina wafanya, utije banu tena ujo uduanziha mabarua. Karabi, mdawa ulibandoni mungu, Agotuwa ya njia bakara hamadi hari raha kujala la raha. Ngami banu njala la ngamu ya nzo azali. Ngamu ya nzo azali no wenza shunga. Amungebo ilarifu. Hozoni si kartuta habaruwa Facebook tena, kartuta habaruwa ya wanaharamu wawo. Eka kukutunga mzinga. Awa sise parti ya ura juara hulunga. Redara mpasha hitu awa sisa onropareni. Awa taha. Wenda waona mwalimu iho yenda ya butule masahiri wambajini waezi wayo. Lalabanu uruwe. Agosha shendi wa bustan. Lalabanu uruwe. Uwozwa nero hao. Kenga wana mnaria laba sa. Unjilie. Na wane partiri ja. Ha? Na tijipa kitefu, tijipa steki. Unjilie mnaria li uo. Endela wane mruwe ya mbedi wa mnyezi mgu ya janlie. Ya feha wane fuharaka. Ikeshe tuwa ya pasulo shila nizo ya fariki. Yede manu kwa hivumea umluwa ulimandoni mgu Wanema na nikuwa huvumbua Duka Kamu hono kango lengo Sheze na wili izwezi joka zili Mbwa mwabwa wentingu wale na iwe larifu Eze na wili neza vio izwezi joka zimrini Kadontanu Baba misika ritungo ujibiwa inakatira mwonele pasi madido Ati ya zanido na suyanzu ini chami ntujwa nikaze Ede jindu linuni libali ya kofia Ewe arende chole Ule arende Ola olanga mizenti ya halafu waka moto wa mwenda mtashono de Ashokoli mwenda shonga dada mwagula ndo nai Riono filmo zinchi Ewa la rendeja, ewe ya yada Wani mesede ala remana na swafuru No no wanu chao Namnima mwaka mina mati waka matoriristi yo watu waniwa Namjom nejilendas Zendi za jenda lefany Tube larifu mbwa wakana baraka la labanu uruwe Aufu mwe Mnariali wa hezena wili iso Unibia mruya ndia wanaidini wala watondo ya ware mesinda nujo wanamizi tena ingeri jojo ware masinda nujo lora bili ama hale awa nabulu baba mjo karasa waisa wale de haburu jero lore ze bulu epetan
Uriberiye mba indu ya heure ni shore kade shi twa shadure kade shambani re kado ana bulu bo kamtiani ri twa be wandao ndenda wachomize ukana ka wana uta wana bulu wa madodo faje ja fira una bore twa namise shi twa shida ibidi shede sharare mu masinda no shi twomize awu ndo wone mwalimu abe ntia hangu bo sonko una be mwalimu aka hube habanu da wana mweza shoka uo ntia hangu ya ngamia bo ukana baraka ozoni miunike mwalimu wao ende ya useo la ende bahari ya kero. Na tu ya ukaya taweje jema za shonga wa makisali. Amunga ya po risaru wafikia na galika zonga. Yuambeze duwa. Nandilo sikuwa lelo. Amunga mineesha tungeza ni mwambia waneza nungo iso. Sino ngone washa. Ina lugu mkwa tuweza ambaba kwa. Hey, numbele telefoni ya uweshi ya dobi. Wedi ya vecha fahari. Wedi ya mwambia jau. Wedi ya mwambia jau. Abo gara hile. Gara hile. Nambobeze duwa. Babi mege tipa sudoshe hituwa kabati ya joni wana hapa kamo ezini duwa kire yashana mboda nifanye chao. Aba hulu hazaza hatu kwa kazi ni kazi chao. Enge tire mumamba yu ndoshe hituwa tojuka chao. Dwele ya kiyemba waja sera Arafati. Ha? Shaha. Ula ukaidi na wanu mkaidi unu. Hema ula buka na utanganya. Haituwa shahuru ananana tindini. Na mwambie kana weda abari uramuwa. Na mwede mwazele jimbo la cheke msi. Mwambie ukari mwelewa. Aina ujopa ni sabani na sorema. Mzaza shetwa ni gambona uze suruwa yange hama koko mba ya ndo bijana kwa ya wabuwa bila. Kapati mdo ajufikiru kwa ya habari. Ha. Ewe indani. Aluzuwa. Aluzuwa enda tatina maupo wapo na manu basi na mna ilu atani manu. Mzaza habari aluzuwa. Na mwene na mna ilu wabuwa tonta kapati mdo ajufikiru kwa ya habari. Mdo ajufikiru wanauma doni na wana tikamba wa imru koko tijimu mda hupi. Na mwena koko. Koko shetwa ni tuwa duha yata, wansile, weigwedo. Ya mafi wane mdume, wanu aisangu fanyi zantre maza heida. Aisangi anumwe zantre maza heida, koko shetwa ni. Baya tuwa ya ja, aka uliswa mba pire, wanu mba mbati. Tuwa minjapu, wana mpemba ubonu, wana pasanti na udo la tizi ilo mbuzi. Adina do la mbuzi, abo, dodo chafunya unungo ujo uli ajogu. Basi makosu ya tubu. Tire ndo wa mamna shinua wa nama toba sangwa buwa wa mfu. Gejao. Uwe ujao. Weye kaya cheshe wa tayo balize mbiyo hajali ya niba. Kabati ufikiri. Wanunga fikiri. Eze sura zinunga muna waka we mdulo na fura. We mdulo na fura. Wanu ibidi wanrafanya cha Egypti omize. Wanrodo wa watuwa hili wa metoi. Wede mzade emu ya birabu dunia ni ya rumenti ya komori. We tuwa hili tuwa rende ya mfuma. Tuwa shetwa tishwa shizimbi hata. Wene kofie le tone ladamu. Mwani wanabara buwa komori. E kofie ikana tone ladamu. Okay, izoni tula kantari mwambieni ya ukana. Mze wa hangu mjomba hangu notable. Le grand notable shawali. Haba nyoshi halaba hoba ntinjizi. Ambe kaka jafa kujosi samizi. Yedele chibu la mze wa shawali. Abunge ya wanarendela mhobowe auri mzamise. Nari mhobowe auri mzamise. Shabana kapa jingwe salamu kha nyoshi halaba horansi njizi. Ye kaka jafa kujosi samizi. Ndizu habari abunge ya wanarendela Gardio wanandwe kamu wabente. Pisi muna jandye ni wanji senti hatu. Kheri mungu na mnike ya rere. Wanji senti hatu shari mungu ojo mdeje zasho. Izo ndizo rakanza ni mwambien. Emi adiri renge na mwambie wii. Na mwambie wii. Nandilo sikuwa maudu. Haina ujoka uswali. Osijidani. Subhana rabbi al-a'la. Subhana rabbi al-a'la. Subhana rabbi al-a'la. Miezi mbuna angamiza sumani ya zali biidhinillahi. Miezi mbuna jangalia wasuili ya mumba haraka. Miezi mbuna angamizu andu angamiza wensi hatu haraka. He miezi mguwe karitina mdwe katila katila mdwe ajuhu. Bismillah tahiyatu lillahi. Na mwabese duwa isu. Emni kubali yoka mjani kubali ya bo bustwani. Bo sumani karimu. Bo konoru. Bo ukofu wa usumani. Na mnabi yeka risari renge miyadi iyo. Ama nimuna zikana rirenge. Rirenge miyadi iyo. Mbunazi wakala rirenge miyadi iyo, katiyo ni ngamlado alezi. Mteleti jawanu, mteleti tundu, tambi, yuluwa njeni mwambieni, riwa uzuwe, riwa shogowe, wapia mwa wana washile, wana wana wana, ewa nilu bianda bea kaza li ngenge maututu, ewa nilu bianda bea kaza li, kukozo tuzushe, ito wala ya tuka utuambu, fanya hata ujuhe uzine, fanya hata ukenzi, sasa nye manyo, inuga ijo,
wala mdu jowle masinda nyo wa manzi ama mdu pulole zinyo sasa nyawe ndi wazine kuna ukoza inunge joku baliaru mwa duzweri endo na mwambiri renge miadi ya ukana idhini lahi nyezi mungu wajoridi sahanjema mungu nanze ehitima ya fanu ya undi hea isa kartoba marehe mbapo mdu anzo arehe mulu ike hea isange kaburi nibahe aunge mize. Merci Karim Osman, merci Ismail, merci Boustouani, merci Mana la chance, merci Connor, merci Okouf. Ya boy yo li encourager wandu. Merci Mana Chouhan Hassanat. Mouafiqina ya Amina, Maria Mohamed, Yomi Adira Irenga. Nyezimgu ujorini keza khair. Allahumma amin. E ujotende ha nambia e kaswida haule jimbo ya Jwanzali tilwa ngam jomtini ya banu. Nyezi mgu ya janliye ike ngari jofura hii haraka haraka banu. Almuradi masala ya zidi na mdo ishidi ya iwe. Na mbeze duwa. Nga baje uja mgu wano wambe hafuna zina rabu. Wambe angena mafoto katuna. Wambe te unaito rabu. Wajulu uja wambe na mna yonsamfu ya mafoto katuna. Hawajwa, hareglewa, hakorijelwa, harino ishe tuwa shaju. Ngari jofura hii. Zambwa nede jimbo farha watama. Farha iti mgari jo uonandro tihade banu. Haurambe almiskufah. Nariti almiskufah. Ekheri sange jao. Wakati rafungu wa mtume. Sallallahu alayhi wa sallam. Ngujuri dividi yo mahalani aliyo. Wanafiki wa isawala laba. Saka watu jona mengandula sifu mtume handrabu. Abo nariti almiskufah. Lama dhakarna Rasulullah. Narswali mtume sallallahu alayhi wa sallam anidu ishidu aila Allahumma salli salatan kamila wa isallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-unqad wa tanfaraju bihi al-kurab wa tuqudwa bihi al-hawaji wa tunalu bihi al-rabi wa husinu khawati wa astaghfirullah al-hamam al-wajika wa al-aliyo sabithi kulla mhatu wa nafsi nyezi muna janaliye zafungwa zifungulo ema sahiri ya zali mguya ya butulu bi idhinillahi al-karim wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wal afwa minkum. وشكرا المسكفاح مريم محمد غانزو صلى عليه شنريتين ورانزيان لما ذكرنا رسول الله والنور لاح النور لاح لما حضرنا أبا الزهراء المسكفاح المسكفاح لما ذكرنا رسول الله والنور لاح النور لاح لما حضرنا أبا الزهراء أشكي لي مين وأجدي وحالي الله الله أقول لي مين النبي غالي الله الله أشكي لي مين وأجدي وحالي وأقول لي مين النبي غالي اللي غير أحوالي غير الغرم برسول الله المسكفاح المسكفاح لما ذكرنا رسول الله والنور لاح النور لاح لما حضرنا أبا الزهراء يا صاحب القبة الخضراء العلينا بالنظر الله الله يا صاحب القبة الخضراء العلينا بالنظر هز الهلال يا أبا الزهراء وعطي لكل محب منا ذكرنا رسول الله والنور لاح النور لاح لما حضرنا أبا الزهراء طول عمري بتمنى أشوفك الله الله وانظر جمالك وأبوسك طول عمري بتمنى أشوفك وانظر جمالك وأبوسك صبرت نفسي بأحاديثك و
وأن لابد في ليلي أرى المسك فاح المسك فاح لما ذكرنا رسول الله والنور لاح النور لاح لما حضرنا أبا زهرا حدثني جدكم مني والذكر أفضل من تهني حدث لي جدكم مني والذكر أفضل من تهني أنا من حسين وحسين مني يا من بنت رسول الله لما ذكرنا رسول الله النور لاح النور لاح لما حضرنا أبا زهرا المسك فاح المسك فاح لما ذكرنا رسول الله ليلو سيكو وهزي هياسا شنغابو منامشو هاتو متكوف ya rambi ya rimtini ya swali la alai. Engabo mdudanyi ya vya janza mnaka sida mraji. Ekaka mtu lala. Ho swali ya mtume. Inyo urahatso muo. Yo umakinisha. Swalatu ala nabi. Yo utongeza. Eza fungwa mnyezi mgu hazilejeza. Sallallahu alayhi wa alayhi wa sallam. Ngojo ni samimu Ahmed Fakih. Nga mjo urongo zaba. Unra unambia rihadisi. Abange abasainu. Nga mu keka bati mruanzo. Kwa sida mraji naritie. Inu emana mshu hatu ya andaya itamani ratuwa hira mtini ayo. صلى عليك الله يا علم الهدى ينو من قد مزيكا سيدا او انا وكانا طبيعا جيما وكا مجيطوليا وبحق جاء
bika innani bika mughrimu wallahu ya alamu innani la huwaka anta alladhi لولاك ما خلق امرء انت الذي لولاك ما خلق امرء Dizia kama nzima nzinge jao Olagugu fanya jao Dizia Akama mna hawara Enda ya hoboloa eze sipapu Mwono jiziwe ya kauzi na jizi Kazi ulepasi mange jao Ama hawara enda hoboloa eze sipapu Manzima jiba zani yote Ouah, baba, non, ben, si, non, amis, dans le cause. Sallallahu alayka Allahu ya alam al-huda. Smaïla, quoi, j'ai dit. Ouah, baba, dans le cause. Apana, nei. Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. أنت الذي ناداك ربك مرحبا يا سيدي ولقد لا نمو بيبزي ويد وانقو يا مرهيم وا أنت الذي
is a Je ne copie ici Joja Adam. Et il y a donc. Apana, salam taka. Ma dirigea isa mkozo, amina vertiji. Sa nukatila. Adora. Fanu, wanu wanilia utike na adara ba fanu. Fanu tuwo. Ano wazo jwa, fanu tuwo. Yede tiwe ya dati. Fanu tuwo. Namdazia yawa wasa. Fanu tuwo. Yede yawa wasa. Nara. Namhule firaziyo yambani nimtata wangu tuwa mikwani namhule furaziyo abasa fanutuo abakara doni bombarde de Facebook fanutuo bo habari yabu biyele wena mnatu yanti fanutuo bo habari hatari chuko wawai washide banu waziti mo fanutuo bo habari ujudu wa yenta ndo wawo yabu mirenga kamjarenga yu Mwirenga kwa mjairenga. Fanutuwa buwa habari. Na mwanjeruwe ni. Fanutuwa buwa habari. Fanutuwa. Na mjomda kazi mna foto wa fanu na habari ya. Au mde kazi azali ya kazi mna foto wa fanu wa juu vanda. Au ya mkazi fanu wa juu. Kwa mwirenga. Nakasiganuoni bali au kawa nukivita police ya tranta njaka uweche. Mtume ulifadhie dini kuheza. اللهم صل على النبي
faida. La langue à mon domicile n'a qu'à suivre mon droit, n'a pas bien qu'à mon droit, j'ai mon qu'à suivre. Yabo, moi je dis. Gabo Indonésie, Gaboza Hemzewoi, Gaboza Wajudin, Gaboza, Beni Gaboza. D'ailleurs, qu'à suivre mon domicile, ou Jobeza Hambab, ou Gadjom Tinia, et quand même, j'ai mon qu'à suivre mon traweze. Kata kata, ne m'a dit pas du fond, mon domicile, ma gomme chakaziwa. Quand même, on n'a qu'à suivre un ambérim tinier. Mtiriwa zisa hele foto montaji mkaze azali na habari mkaze fanu boju au wetu juu ya warari ya waidi. Idwede le foto na mzuri bombardi ya zerezo. Kari wafuri za mbwa deza roho. Chapo watu yu wazata hatu musibani nene. Ngabo utaho kasuda yu wajibano. Ngabo anayu. Ngabo kalalfata hayatu msifu mzuri sana nabia. Ngabo upsutlana khairafa. Ngabo. Wana kasuida endobi ulona mna kasuida ya jibiwa ya juanza ya tiniwa evan ya ishiliya mna kasuida mdiwa kwa umanza. Mzuri sana nabia. Nasufi wa enabia. Li ali lbaiti anayu watoa na hivi. Na wake mdu ya beze ya ambe ujotende haba wendo lijo mtini ya kasuida. Ya kwa uyanza. Tina tiwa uzi sahabiri ndaba hau. Papa rupa, pana na. Aya, sawa joka wapeze wamba. Kabati, rijo, tana mizo wafu. Gabo wanzo mna kaswida yabu ujombalia hau kabati. Eitima de leven. Oruma mzuri sana nabia. Abdu Muhammad hatungua. Mzuri ngaliti ya ukwezi mtukufu. Mzuri sana nabia iyo yo huonesa. Kana uwe nabiwa hatu yo ujisae na suifanjema na izo sontipia. Bishara efasirabo uzade walijili yabo raerewa. Ekairiwa hezi umbe. Awenge yabo nariendele kwezo watukufu. Mzewo imaranzi. Narombe duwabe mzewo itisikiti haswa. Fisha mnye zingu na mrehemu. Uhayati wa henezi kasuida zinji za usufumtu mekomori. Weide mzewo ipara Huseini Badawi. Eni wanzuwa na kasuida wanupia. Mzuri sana nabi. Aina ujuka hanza wanarugo wanu. Wakasuida wanchorema Huseini Badawi. Ujuparisuwa na kasuida wanupia. Anayu watwa. Kala alfata alhabshi. Swala alai. Pia. Bakta ya. Pia gizu wanu. Mzewei haziheza. Huseini Badawi. Demzewei mwana wanu. Retitri raizo pia. Marantinga mwana. Demzewei. Shele ni mdungo uzisa, shana mwishilie, mzuri sana nabia. Wadungo enda Tanzani, nguwa joo uyelewe zamba. Habitu waya tuwa ya utosu kumtume. Wahuwa baba tuwa reliha wamezi ya sibabu mkababa. Sikiza nitawambia ajabu nitewiri Allah Sikiza nitawambia
na mumtie. Bisharo. Bisharo. Félicitations. Ouzade Ouja. Let's go, Jerasi Pumtumi. Haya, Alonzi. Haya Tumsifu. Ninabi. Nam Jerasi Pumtumi, Salam Alaihi Wasallam. Haya Tumsifu Ninabi. Haya Tumsifu Ninabi. Kasuda hezi wa hezi zwa o kujari. Wo you have a VIP. A very, very important person for the world. Ahsan, ahsan wa afdal shakhs fi al-alam. Huwa ar-rasul al-azam. VIP. Bana, bana mtume sallallahu alayhi wasallam. Salim al-Arabi, al-Arabi, ewe ulotulietu yoni petu, ewe ulotulietu yoni petu, takupendamu. Amado kwa ruhu zetu takupendamu. Amado kwa ruhu zetu takupendamu. Amado kwa ruhu zetu takupendamu. Amado kwa ruhu zetu. Ewe ulotulietu yoni petu, takupenda Muhammadu kwa ruhu zetu, takupenda Muhammadu.
صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد اللهم صل وسلم وبارك على محمد نم صلي متوم صلى الله عليه وسلم صلوات الله وسلم
ايوه هو السيد المرحوم حسين بدر مركزي واني جمشي لواني وانو اللهم امين نتيري واجي يزور حمباني زيدوا يزنقو ياري انقامي زيما فجاريانو ياريري واتقوفو والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وشكرا.